Umesimama hivyo, mimi napata kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu na jina lako ni jina takatifu, nawe ni Bwana uketie juu ya mlima mtakatifu. Na Baba, duniani hapa watakatifu Baba waliopo ndio wanayependeza wewe, na watakatifu waliopo hapa duniani wamemsanyika mahali palipo kwa jina lako, na ikiwa ni siku ya kwanza ya juma ili wapate kusikia kwako Baba wa rehema. Neno lako ni taa ya miguu yao Baba, neno lako ni uzima wa maisha yao Bwana, neno lako ni uponyaji wa maisha yao Jehova, neno lako ni kila kitu kwenye maisha yao, neno lako ni suluhisho ya maisha yao. Tazama watakatifu wako waliojihudhurisha katika eneo hili, kama wana wako walivyojihudhurisha mbele yako, na yule ibilisi naye Baba akapata kujihudhurisha mbele yako akipata kuleta mashtaka ya mtu aliyekuwa wa haki Baba. Baba, neno lako Baba iguse maisha watakatifu wako, neno lako iguse uzima watu wako, neno lako lipate kuwaumba tena Baba wa rehema. Maana mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu, na katika neno vyote vilifanyika Baba. Tazama Baba wa rehema mkutano huu, tazama Baba wa rehema watu wako hawa waliopo katika eneo hili Baba, kila mmoja Baba wa rehema, kila mmoja Yehova, kila mmoja Baba Yehova anayohitaji la moyo wake Bwana, na neno lako Bwana lipite hapo Jehova, uguse kila moyo uliopo katika eneo hili, uguse Baba wa rehema nafsi, roho na mwili, uguse maisha yao Jehova, uguse Baba hatima zao Baba, gusa Baba vyote vinavyohusu Baba, ukigusa na taifa letu Baba, ukigusa na viongozi Baba, gusa na afya zao Jehova, gusa afya rais Baba, gusa afya makamu wa rais Baba, gusa afya waziri mkuu Baba, gusa afya Baba wa rehema mawaziri wote, gusa afya viongozi wote wa kata tarafa, na hata Baba wa ngazi ya chini Mungu wetu, na Baba ukigusa uchumi wetu, ukigusa uchumi wa mtu mmoja mmoja, gusa Baba wa rehema taifa hili lote Baba wa rehema, uguse mataifa yote Bwana, na neno lako ipate kugusa mataifa yote, ili neno lipate kuongoza watu na kuwaleta katika ufalme wako Jehova. Niko Baba mbele za watakatifu wako, kama Haruni alivyojitakasa Baba wa rehema katika ile siku ya upatanisho Baba, akivaa Baba wa rehema kanzu, na Baba wa rehema kilemba Baba wa rehema, naye akiingia mahali patakatifu Baba wa rehema, na damu Baba wa rehema mbuzi wa kafara, naamini niko na damu Baba wa rehema ya mwana kondoo Pasaka wa Mungu Baba wa rehema, ya kufanya upatanisho wa watu hawa Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana, mapenzi yakatimie Bwana, na Baba uwepo wako upite katikati yetu Mungu wetu, na Baba hata wale wanaetufuatia wakiwa katika mataifa tofauti tofauti, umbali isiwe ni kikwazo Jehova, bali neema yako Baba tunayepata tuliopo Baba mahali palipo kwa jina lako, iguse wote wanaetazama wasioweza kuongea waongee, wanaetazama wakiwa dhaifu Baba wapate kuguswa, na jina lako Baba likipata kujitoa ile utukufu, na katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Hebu weka mikono kwanza kwa chini ya aliye juu, alafu mimi nakuomba kae katika kwa Mungu, kaa katika kwa Mungu, nisikie tena ukisema haleluya. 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 Sasa kwa Mungu, leo ni siku ya kwanza ya juma, na siku yetu ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili ilianza jua ilipokuwa imezama jana, na kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza,
ya kuwa Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru, na ikawa vyema, na Mungu akatenganisha nuru na giza, na kufanya nuru mchana na giza usiku, kisha ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sasa mtakatifu wa Bwana, bado ninaendelea na somo inayohusu njozi zetu. Somo inayohusu njia ambayo tunaweza tukamsikia Mungu, lakini kupitia katika njozi zetu za usiku ama ndoto zetu. Lakini pia nilisema ya kuwa neno ndoto pia inatumika pamoja na neno gani? Na neno maono. Umeona? Sasa unaposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili na mstari wa 17. Hebu nisomee. Naomba kabisa uwe makini maana tutakatuende mbali zaidi. Na mimi nasema ya kuwa kama neema ya Mungu tayari imeshashuka, na mimi naamini kabisa ya kuwa katika neema ya Mungu wana wa Israeli walipata kula na kushiba, wala mavazi walizovaa hazikuchaka, wala viatu walizovaa hazikuchaka, wala hawakukosa ulinzi wa Mungu. Na mimi nasema ya kuwa viatu liko vilivyochaka leo vitageuka na kuwa mpya kwa jina la Yesu. Amen. Nguo uliyekuwa umevaa imechakaa, kuanzia leo inakwenda kugeuka na kuwa vazi jipya katika Kristo kwa jina la Yesu. Amen. Yaliyekuwa yamechakaa katika maisha yako, Bwana anataka kuyaweka huru tena kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu twende sasa, soma Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17. Naomba uwe makini. Uwe makini maana naamini kabisa kuwa jambo ambalo inawezekana watu wengi sana wamepitia usiku wa kuamkia leo ni ndoto. Inawezekana kitu ambacho kimetuunganisha kila mtu hapa, inawezekana asilimia kubwa imeota. Hebu niona naye sema mchungaji niliota. Hala? Wote wameota? Hebu inua mkono tena juu kama umeota. Ina maana ndoto kila mtu anaota. Basi mimi nadhani Mungu anatakiwa aseme na watu kwenye ndoto, maana kwenye ndoto kila mtu yupo. Kila mtu lazima alale, hata chizi lazima alale, hata baba askofu lazima alale, hata papa lazima alale, hata rais analala, hata kiongozi wa ngazi ya chini anafanya nini? Analala. Anapolala anatoka kwenye ulimwengu huu wa kawaida, anaingia kwenye ulimwengu aliyepo Mungu, anaingia kwenye ulimwengu wa kiroho, anaingia kwenye ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu wa kiroho. Sasa hebu tusome tuone Mungu alikuwa ametoa unabii miaka mingi kabla haijatimia katika ile siku ya Pentecostal. Ehe. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Endelea. Bila shaka watakatifu wa Bwana, umeona ya kuwa maneno hayo alikuwa anasema mtume Petro, na hiyo ni katika siku ya Pentecoste. Ilikuwa ni siku 10 baada ya Yesu Kristo kupaa juu. Yesu Kristo akiwa na paa juu katika ile siku ya 40 baada ya kufufuka, akiwa na wanafunzi wake, wale wanafunzi 500 waliokuwepo pale pale katika mlima Mzaituni, Yesu akawaambia kuwa waende wakasubiri Yerusalemu mpaka wakavishwe uweza. Na siku 10 baadaye ilikuwa ni siku ya Pentecostal. Siku ya Pentecostal ndiyo siku ile niliyofundisha ile siku kuu ya 50 ambayo ilisherekewa katika Agano la Kale. So Agano la Kale, ile siku kuu ya 50 ilikuwa ni mfano, ilikuwa ni sura ya siku kuu ya Pentecostal. Sasa siku hiyo anasimama anatoa nini? Anaongea juu ya unabii iliyetolewa miaka ama karne nyingi zilizopita na nabii Yoeli, kama unavyoandikwa katika kitabu cha Yoeli sura ya pili na mstari wa 28. Sasa Petro anasema ya kuwa ilitabiriwa ya kuwa siku za mwisho wana wa kiume na wa kike wangefanya nini? Wangepata kutabiri na kuona maono, lakini wazee wangeota ndoto. Sasa watakatifu wa Bwana, ina maana nyakati za mwisho zilianza lini?
Nyakati za mwisho zilianza punde tu baada ya Bwana Yesu kupaa juu. Baada ya Bwana Yesu kupaa juu, basi nyakati ama siku za mwisho zilianza. Na ndio maana kama zilianza wakati ule, ina maana sasa tupo katika nyakati za mwisho kuliko kipindi kile cha Pentecostal. Sasa moja kati ya mambo yaliyotazamiwa kufanyika sana katika nyakati za mwisho ilikuwa ni mambo ya kutabiri, mambo ya maono na mambo ya kuota ndoto. Lakini sasa mtu mwingine anasema hivi, Biblia imeandika ya kuwa wazee ndio watakaye ota ndoto. Lakini wacha nikuambie kitu kimoja. Kinachofanyika ni nini? Ulimwengu wa kiroho pia kuna wazee wao. Wazee ni wale watu waliokomaa katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana kama mimi ni kijana na unaweza kudhani ya kuwa mimi sioti ndoto, bila shaka ndoto zangu ni maono, Mungu anasema nami katika usiku wangu. Ndio maana Mungu anasema na vijana katika ndoto, lakini kupitia nini? Maono. Sema Mungu usema nami. Mungu usema nami kupitia maono. Kupitia katika usiku wangu, na mabaya yote yaliyenipata katika maono ya usiku, leo ni siku ya kutoweka kutoka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Ina maana kuna wakati mwingine wewe unaomba katika jina la Yesu, nafuatilia ndoto zangu. Wewe si mzee wote ndoto. Wewe ni kijana unayeona maono. Wakina wazee kama sisi ndio tunayeota ndoto. Basi kuna vijana ambao wanaomba ya kuwa ninakemea ndoto zangu. Ndoto zako wote wewe kijana, wanayeota ndoto ni wazee. Vijana tunaona maono ndani ya ndoto. Tunaona maono ndani ya usiku wetu. Sema mimi mzee. Ninaota ndoto. Na wale vijana wanaona maono lakini usiku akilala. Umeona? Katika maono ya usiku kitandani mwangu, Danieli anasema ya kuwa katika maono ya usiku kitandani mwake. Maana bila shaka kumbe kuna maono tunayeona usiku tunapokuwa tumelala. Sasa watakatifu wa Bwana, kinachofanyika nini? Usingizi wako inakutoa kwenye ulimwengu wa kawaida, inakupeleka kwenye ulimwengu usioonekana. Tuliona ya kuwa Biblia inasema hivi, tuyatarajie yasiyoonekana, maana yasiyoonekana ni ya kudumu kuliko yanayoonekana. So unapokuwa umelala unakoroma, bila shaka haupo kwenye huu ulimwengu wa kawaida. Ndio maana hata mtu akiongea kwa sauti akipiga kelele, uweze kusikia mpaka usitoke kutoka ndotoni. Unakuwa wapi wakati huo? Unakuwa katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana mtu aliyelala, bila shaka amelala kwenye ulimwengu wa kawaida, mwili wake upo, lakini mwili umelala, akili imelala. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, mtu huyo yuko macho kupitia macho ya moyo wake. Ndio maana mtu mwingine anaweza kusema, mchungaji, mimi kitu hichi inanipiga chenga. Maana gani? Inakuwaje macho yangu nimefumba alafu mimi naona? Mimi naona kabisa, naona kabisa. Na unamuuliza, unaonaje? Anasema hata sijui maana naonaje. Unaona kupitia macho ya moyo wako. Unasikia kupitia masikio ya moyo wako. Ina maana unapolala, hapa mimi nimelala, nimejikunja, nimelala kabisa. Lakini nimelala, imekana kwamba niliyelala ni mwingine, lakini namuona mwingine. Inakuaje ni kama umelala lakini unajiona? Unayemuona yule kwenye ndoto ni roho yako, lakini unamuonaje wakati umelala? Ina maana moyo wako, macho ya moyo wako inaona roho yako ambayo inafanana na wewe. Ndio maana ni kana kwamba askofu amelala lakini anamuona askofu mwingine. Si eti askofu amelala, ina maana askofu anamuona roho ya askofu kupitia macho ya moyo wake. Ina maana, ndio maana imeandikwa kuwa macho ya mioyo yetu na itiwe nuru. Inatiwaje nuru? Inatiwaje nuru? Inatiwa nuru ili ipate kuona vizuri. Ndio maana siku zote Mungu
Mungu anataka kupitia macho ya mioyo yetu tupate kuona vizuri. Nitakusomea uone ya kuwa Mungu anamuuliza Zakaria kuwa umeona nini. Zakaria anasema kuwa nimeona gumbo lirukalo. Alafu Mungu anamwambia umeona vyema. Alafu Mungu anamwambia maana yake ama tafsiri yake ndio hii. Mungu anamuuliza Amosi ya kuwa unaona nini. Amosi anasema kuwa naona kapu la matunda ya hari. Nini? Ya hari. Mungu anamwambia umeona vizuri, umetazama na kuona vizuri. Lakini maana yake, ina maana aha, Mungu anatumia lugha ya mifano. Mungu anatumia lugha ya ishara. Lakini je, usipoelewa lugha ya ishara? Na kwa sababu Mungu ndio mwanzilishi wa kila kitu, basi kama Mungu lugha yake ni mfano, shetani lugha yake ni mfano. Maana shetani ni muigaji. The devil is the great counterfeiter. If the Lord is using symbolic language, then the devil is also using symbolic language because he counterfeits which is true or which is right. Shetani yeye anaiga kitu kilichokuwa kizuri. Ndio maana kama Mungu anatumia lugha ya ishara na mifano, basi shetani naye anatumia lugha ya ishara na mifano. Ndio maana hakuna jambo baya iliyotokea kwako pasipo ishara kwa maneno, pasipo ishara katika mwili, pasipo ishara katika ulimwengu wa kawaida. Ndio maana nasema leo tutakwenda katika ishara zote. Kuna mtu ambaye bila shaka tangu nywele zako zilizosimama, ulipita mahali nywele zikasimama, ya nywele katika mwili na kichwa, hatimaye pale pale ukaanza kusikia mwili unapoza na mwili ukapoza. Kuna mwingine ulianza ulisikia kitu kimechoma mguu wako, ulisikia mguu wako umechomwa na kitu, baada ya hapo mguu wako ukaanza kukusumbua. Kuna mtu mwingine unasikia ishara fulani ya kama kuna moto kwenye mguu wako, alafu unaanza kusikia mabaya. Kuna mtu, kuna mlio unatoka kwenye tumbo lako, unasema amenyoo njaa sinja, ina maana unasikia tulum, alafu baadaye unaanza kusikia tumbo linauma. Mwingine anaona ishara fulani, alafu usiku akiamka na kwenda kwenye siku zake. Inakuwaje? Aha. Lugha ya ulimwengu wa kiroho ni lugha ya ishara, ni lugha ya mifano. Ndio maana Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho imejaa mfano. Lakini je, asili ya mfano kwa? Asili ya mfano ni asili ya mwanadamu. Hebu soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27. Uone ya kuwa wewe ni mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema naye kupitia mfano, maana wewe mwenyewe ni mfano. Sema Mungu anasema nami. Mungu anasema nami. Kupitia mfano. Maana mimi ni mfano wa Mungu. Kwa mfano wa Mungu nilifanywa mimi. Kwa sura ya Mungu nimefanywa mimi. Ndio maana lugha ya Mungu kwangu mimi ni mifano mifano, maana mimi mwenyewe ni mfano mfano. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa, maana kumbe wewe ni mfano. Anasema nawe kwa lugha ya mfano, ina maana mambo ya mfano mfano. Nisikie haleluya. Amen. Haleluya. Sijui kama unanipata, nione kama ukipunga kama unanipata na ukisema haleluya. Sema tena haleluya. Haleluya. Leo tunakwenda kumkurupusha yule yule mbaya wako, maana hakutenda mabaya pasipo ishara. Wacha nikwambie, watu wanatenda ishara ya ajabu. Mwingine anapika njia panda, unashangaa mbabu mmoja anafika njia panda, alafu anaanza kufanya mambo yake. Unaangalia alafu anaondoka zake. Mwingine anakwenda kuoga njia panda. Wamekuogeshaje njia panda wewe? Wamekupelekaje makaburini uchi wewe? Wengine mlipelekwa makaburini mchana wewe kaupe. Mjanga anasema toka wewe, toka hapa kwangu, nenda njia panda kule uchi. Lakini eti amepindisha macho ya watu. Nasema hivi.
Ipo ishara ambayo imekaa kwenye maisha yako. Ipo ishara inayetesa maisha yako. Ipo ishara mabaya iliyojificha kwake. Na mimi nasema kuwa leo hii lazima ishara ya mabaya toke kwa jina la Yesu. Leo hii lazima mabaya yaliyojificha kwenye ishara lazima idhirike na kutoka kwa jina la Yesu. Amen. Ishara iliyotumika kama nguzo ya mabaya katika maisha yako lazima tuyakate leo kwa jina la Yesu. Madhabahu zote za ishara uliyelazwa wewe na afya yako na hatua zako na hatima yako lazima achiwe leo kwa jina la Yesu. Amen. Pata picha ya kuwa eti lugha ya mifano. Eti mimi ni mfano. Aha, kama mimi ni mfano, basi Mungu anataka nielewe sana lugha ya mfano. Ndio maana nasema hivi, watoto wadogo wanapofundishwa wanapenda sana wafundishe kwa mifano, maana kwa mifano wanapata kuelewa. Ndio maana mafundisho mengi ya Bwana Yesu yalijawa na nini? Yalijawa na mifano. Imeandikwa ya kuwa pasipo mfano Yesu akufanya nini? Yesu akufundisha. Hebu soma hapa alafu nikupeleke uone ya kuwa pasipo mfano akufundisha. Lakini kwa nini Yesu alifundisha kwa mfano? Maana wanayefundishwa ni mfano wake. Wanayefundishwa ni mfano wa Mungu. Kama ni mfano wa Mungu, basi leo nataka urudi kwenye kuwa mfano wa Mungu. Inawezekana mwingine umepelekwa kuwa mfano wa shetani. Inawezekana umepelekwa kuwa mfano wa kitu kinachotisha. Sema kuanzia leo. Kila kila pando iliyenifanya nitoke kuwa mfano wa Mungu na kuwa mfano wa adui shetani na ubunifu wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu leo niumbike tena upya, niumbike tena upya nafsini, niumbike tena upya rohoni, niumbike tena upya mwilini, niumbike tena upya, nirudi kuwa mfano wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana Mungu alinifanya kwa mfano wake na sura yake. Ninarudi kuwa mfano wa Mungu kwa jina la Yesu. Uzao wangu na urudi kuwa mfano wa Mungu kwa jina la Yesu. Watoto wangu na warudi kuwa mfano wa Mungu kwa jina la Yesu. Nami narudi kuwa mfano wa Mungu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu muulize mwenzako, wewe ni mfano wa Mungu? Muulize tena, wewe ni mfano wa Mungu? Mwambie kwa kweli sina uhakika, maana du kichomi kilichokaa kwenye ubavu sidhani kama inanifanya niwe mfano wa Mungu. Mabaya yanayokupata, kama ni mfano wa Mungu natakiwa ukae basi kwenye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni utaishi miaka mingi lakini ukiwa mzima. Umeona sasa? Lakini mapenzi ya Mungu si mabaya yanayotupata. Mapenzi ya Mungu si mabaya yaliyepindisha mwili wetu. Kuna mtu mwingine ambayo inakulazimu utembee umejikunja. Nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinabana mgongo. Kuna kitu ambacho kinabana mbavu zako. Nini? Ina maana inakutoa kuwa mfano wa Mungu hadi kuwa mfano wa kitu kinachotisha. Mungu siku zote alitumia mfano wa mwanadamu alipofanya nini? Alipotembelea watu duniani. Ndio maana malaika wa uso Bwana akavaa umbo la mwanadamu, akaenda na malaika wawili hadi pale katika Nyalomi wa Mamre, wakamkuta Ibrahimu amekaa chini. Ibrahimu akakimbia akaenda kawalaki, akawaambia karibuni, akawanamisha mguu, akawaambia kaeni hapa kidogo subirini, akamwambia Sarai akawaandalia mapochopocho. Hebu pata picha kuwa Bwana akavaa sura ya mwanadamu. Bwana akatafuna mkate na nyama. Hatimaye Bwana anaambia wale malaika kwa je, nitashindwa kumwambia Ibrahimu mambo naye kwenda kufanya Sodoma na Gomora? Lakini wakati yeye atakuwa ndio mrithi, akasema hapana, nitamwambia. So umeona ya kuwa Mungu akuchukua sura ya mnyama mwingine, Mungu alichukua sura ya mwanadamu, maana mwanadamu amefanywa kwa mfano wake na sura yake. Sema tumefanywa kwa mfano na sura ya Mungu. Hebu soma. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Bila shaka usiseme ya kuwa mimi mwanaume tu ndio niliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ina maana kwa mfano wake alifanya mume na mke. Ina maana mwanaume na mwanamke wote hao wamefanywa kwa mfano wa Mungu. Lakini watakatifu wa Bwana, kwa sababu gani alifanya kwa mfano wake? Aliwafanya kwa mfano wake ili wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mona akawaumba kwa mfano wake ili watawale nini? Kila kiendacho juu ya inchi chenye uhai, kila kitambacho juu ya inchi chenye uhai. Mungu akamfanya mwanadamu kwa mfano wake na sura yake ili akatawale, atawale dunia, atawale anga, atawale inchi, atawale makusanyiko ya maji. Unavyosema ya kuwa anga, makusanyiko ya maji na inchi kavu, unasema dunia. Ndio maana katika sura ya kwanza Mwanzo na mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na inchi. Ina maana mbingu, unapoona hiyo nafasi ya mbingu ilikuwa ni dunia, na inchi pia pamoja na inchi ilikuwa imebeba maji tupi imefunika, lakini ilikuja kufanywa inchi kavu na makusanyiko ya maji. So unaposema inchi, inchi imebeba maji na inchi kavu. Ndio maana hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na inchi. Mbingu iliumbwaje? Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Kisha Mungu akasema paonekane anga katikati ya maji, yatenganishe maji yaliyopo chini na yaliyopo juu. Kisha ile anga Mungu akaleta mbingu. Ina maana kana kwamba maji yalikuwa yamejaa dunia hapa yote. Mungu anasema kuwa paonekane anga katikati, paonekane nafasi katikati, itenganishe maji yaliyopo chini na maji yaliyopo juu. Yaliyopo juu ndio yale unayoona mawingu, alafu juu ya inchi ikabaki imefunikwa na maji yote. Umeona sasa? Ina maana kuanzia kwenye juu ya maji yaliyofunika inchi kavu hadi maji yaliyopo juu kabisa ambayo ni mawingu, ndio inayoitwa sasa mbingu. Na ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. So hiyo inatoa nafasi kwa ajili ya uumbaji wa siku ya tatu. Tayari siku ya pili inafika wakati miji dunia yote imefunikwa na maji, na kuna nafasi ambayo imekuwepo kati ya mawingu na maji yaliyopo juu ya inchi. Ndipo Mungu anasema hivi, maji yaliyopo chini ya mbingu, maji yaliyopo chini ya mbingu ni maji yanayofunika inchi kavu, yakusanyike pamoja ili paonekane pakavu. Sema maji yaliyopo chini ya mbingu yakusanyike pamoja ili paonekane pakavu. Jinsi maji yaliyokuwepo chini ya anga yalivyokusanyika na kutengeneza inchi kavu, yakusanyike mabaya yote kwenye nafsi yangu, yakusanyike mabaya yote kwenye tumbo langu, yakusanyike mabaya yote kwenye hatua zangu kwa jina la Yesu, yakufanyike mabaya yote kwenye maisha yangu ili paonekane uzima kwa jina la Yesu. Ninakusanya jinsi Bwana alivyosema, maji yaliyopo chini ya anga na yakusanyike pamoja ili paonekane pakavu. Maji ya mabaya, maji ya mabaya yaliyofunika maisha yangu, maji ya mabaya yaliyofunika afya yangu, maji ya mabaya yaliyofunika afya ya watoto wangu, maji ya mabaya yaliyofunika tima ya ndoa yangu, maji ya mabaya yaliyofunika familia yangu, ninayaamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu yaanze kukusanyika kwa jina la Yesu, yaanze kukusanyika kwa jina la Yesu. Kila maji iliyonifunika kwa mabaya, inawezekana ni maji ya kichawi, inawezekana ni maji ya kiganga, kila maji iliyofunika tumbo la uzazi, kila maji iliyofunika tuwa zako, kila maji iliyofunika afya yangu, kila maji iliyofunika afya familia yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
ninaamrisha, ninaamrisha yakusanyike pamoja jinsi maji yaliyokuwepo chini ya anga yakamtii Mungu, yakakusanyika pamoja pakaonekana Baba rema pakavu, paonekane pakavu ya uzima kwa maisha yangu, paonekane pakavu ya uzima kwenye maisha yangu, paonekane pakavu kwenye uzao wangu, paonekane pakavu kwenye njia zangu zote, pakavu ya uzima, pakavu ya mapato, pakavu ya kibali, pakavu ya kumjua Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Bila shaka watakatifu wa Bwana ikaonekana pakavu, na pakavu akaleta inchi makusanyiko maji, akaleta nini? Akaleta bahari. Na watakatifu wa Bwana, hebu pata picha ya kuwa Mungu anapoumba dunia hii alikuwa ameketi wapi? Alikuwa mbinguni. Mbinguni ilikuwa wapi? Mbinguni ilikuwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ina maana kabla ya uumbaji ulimwengu wa kiroho ilikuwepo. Kabla ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa kiroho ilikuwepo. Kabla dunia kuwepo, ulimwengu wa kiroho ilikuwepo. Kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa, Mungu alikuwepo. Kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa, Shetani alikuwepo. Nasema hivi mtakatifu wa Bwana, Mungu akafanya dunia. Kisha Mungu sasa anakufanya kwa mfano wake ili ufanye nini? Ili ukatawale pamoja naye. Hebu niona naye sema anatawala pamoja na Mungu. Niona naye sema anatawala pamoja na Mungu. Wewe unatawala pamoja na Mungu? Jinsi yule mchele amekubana, jinsi yule mganga alivyokakamata wewe. Hebu tutue wa kweli, sema leo nitatawala pamoja na Mungu. Unatawala pamoja na Mungu. Maana kama ukitawala pamoja na Mungu, hakuna atakaye shika uzao wako, hakuna atakaye shika maisha yako, hakuna atakaye shikilia biashara zako. Lakini kuna watu ambao bila shaka tunatawaliwa na wengine, lakini kazi ya utawala ni wale waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Sema kuanzia sasa, kama kuna jambo niliyefanya kinyume na Mungu na ikanifanya nitoke kuwa mfano wa Mungu, mimi nilifanywa kwa mfano wa Mungu ili nikatawale pamoja na Mungu. Nitawale sabaki wa baharini, nitawale ndege wa angani, nitawale kila kiendacho juu ya nchi hii. Baba mwenza wa chote, kuanzia sasa ninachukua mamlaka ya kutawala ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho. Na kama kuna mabaya yaliyonishikilia mimi na uzao wangu, kuanzia leo natoa tamko ya mtawala mkuu ya kuwa kila kifungo iniachie kwa jina la Yesu. Kila kifungo iachie uzao wangu kwa jina la Yesu. Kila kifungo iachie watoto wangu kwa jina la Yesu. Kila kifungo iachie uzima wangu kwa jina la Yesu. Kila kifungo iachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Maisha yako yachiliwe kwa jina la Yesu. Maisha yako yachiliwe kwa jina la Yesu. Kila utawala aliyekubana ninaishinda kwa jina la Yesu. Kila utawala wa nguvu ya giza iliyeshikilia nafsi ya watoto wako iachie kwa jina la Yesu. Kila utawala iliyeshikilia timu ya watoto wako iachie kwa jina la Yesu. Kila utawala iliyeshikilia toa ya familia yako iachie kwa jina la Yesu. Kila utawala iliyeshikilia maisha yako iachie kwa jina la Yesu. Amen. Umeona, kumbuka ya kuwa mwanadamu alikuwa ni mtawala kwa sababu Mungu alimfanya kwa mfano wake. Kwa sababu Mungu anakaa kwenye ulimwengu wa kiroho, Mungu akamweka mwanadamu atawale ulimwengu wa kimwili aliyefanya. Maana mwanadamu alikuwa ni mfano na sura yake. Sasa watakatifu wa Bwana, tunaona ya kuwa kufanywa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu ilikuwa inatupa mamlaka ya kuwa watawala pamoja na Mungu. Lakini sasa kumbuka ya kuwa utawala ule alinyang'anywa mwanadamu. Maana mwanadamu alifanya nini? Mwanadamu alimsikiliza shetani, na shetani akamwibia utawala wake. Sasa baada ya kuibiwa utawala wake, kilichofuata ni nini? Mungu aliahidi ya kuwa angeleta uzao wa mwanamke ambayo angemshinda shetani, kisha kurejeshia watu wake utawala. Ndio maana tunapompokea Kristo Yesu, tunapata kurejeshewa utawala wetu. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa ninampokea Kristo, ninamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kupokea mamlaka ya kuwa mtawala wa kutawala ulimwengu wa kawaida na kiroho. Narudi kwenye asili ya kuwa mtawala, na kuanzia leo watakaye kuja
kuja kichawi, nitawaona kwa jina la Yesu. Watakaye kuja kwa mabaya, nitawaona kwa jina la Yesu. Wanaye kuja kufanya uharibifu kwenye maisha yangu na watoto wangu, nitawaona kwa jina la Yesu na kuwashinda kwa jina la Yesu. Maana mimi ni mtawala pamoja na Kristo katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa watakatifu wa Bwana, sisi ni wa agano jipya. Agano jipya ni agano la kale imefunuliwa. Agano jipya ni agano la kale imefikia wakati wake wa kutumia. Agano jipya ni agano la kale imetimilika. Sasa agano la kale ni nini? Agano la kale ni agano jipya imefunikwa. Agano la kale ni agano jipya haijafikia wakati wake wa kutumika. Agano la kale ni agano jipya katika hali yake ya uchanga. Sasa watakatifu wa Bwana, nataka nikuonyeshe ya kuwa lugha ya Mungu Baba tangu mwanzo ilikuwa ni mfano, tangu mwanzo ilikuwa ni ishara. Ndio maana ndoto ama maono ama hata mawazo imejaa nini? Mifano. Ndio maana kama uwezi ukamwomba Mungu akakupa mifano, maana na tafsiri ya mifano, basi huwezi kumwelewa Mungu. Lakini lugha ya Mungu ni lugha nyepesi sana, ni lugha inayoeleweka hata kwa watoto wadogo. Ndio maana wacha nikwambie, wenzetu wamejifunza jambo hili. Ndio maana wanafanya neno la Mungu kwa lugha nyepesi ambayo kila mmoja anaweza kuelewa. Lakini sasa ukichukulia neno la Mungu jinsi ulivyo, huwezi kuielewa. Mimi nilikaa, nilikuwa mchungaji, lakini nilikosa neema ya kuweza kujua neno la Mungu. Nilikuwa mchungaji, nikawa mchungaji zaidi ya miaka 5, siwezi kujua neno la Mungu. Lakini kila siku nilikuwa nasoma neno la Mungu mpaka saa 9 usiku. Naamkia tena neno la Mungu, nasoma mpaka saa 7 mchana, nasoma neno la Mungu lakini naambulia sufuri. Miaka 5 nasoma neno la Mungu, sielewi cha chembe. Nini? Kwenda safari sio kufika unakotakiwa kwenda. Kutoka kwenda safarini, lazima kwanza ujue njia unakoenda, lazima uchukue safari inayoelekea unakoenda. Kama ukichukua safari ni anayeelekea Iringa, kumbe unaelekea Lindi wewe, hata kama umetembea mpaka miaka 10, huwezi kufika nini? Huwezi kufika Lindi, maana umeelekea Iringa kwetu. Umesema naelekea Iringa, lakini wewe unaamua kuelekea Zanzibar huko. Huwezi kufika Iringa hata siku moja. Ndio maana jambo la kwanza, lazima uelewe mfumo wa kutumia kusoma Biblia na kuelewa. Lazima uelewe lugha ya Biblia. Lugha ya Biblia ni lugha ya mifano, ni lugha ya ishara. Ndio maana Yesu alimuiga baba yake. Alisema alichosikia baba yake akisema, alifanya alichosikia baba yake akifanya. Nasi alituagiza ya kuwa tufanye yale ambayo tulimuona akifanya. Alisema tuyaseme yale ambayo tulisikia akisema. Je, wewe muulize mwenzako, wewe unayafanya yapi? Uliyaona Yesu akifanya ama unayetoa kwenye akili yako? Muulize wewe unachokifanya Yesu alifanya? Wewe unachokisema Yesu alikisema? Amekuambiaje? Sasa hebu tuende. Chungaji, mimi unanisumbua kweli. Mimi sipendi, wewe upendi. Hata wale wenzako waliyetangulia walikuwa wapendi, lakini sasa hivi wanafanya nini? Wanapenda. Hebu tuende sasa. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Tasoma kwa kurukaruka, lakini si desturi ya agizo kuu. Soma kwa kurukaruka. Hebu Mathayo 13. Nataka kwanza tuanzie mstari wa 10, alafu ndipo tutakaburudi kwenye mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa 10 ili uone. Wakaja wanafunzi wake wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Muone sasa, Yesu alisema na wanafunzi wake na makutano kwa kutumia mifano.
akaongea nao habari ya mfano, lakini mifano ilikuwa ni kuelezea imani, lakini akitumia mfano. Alielezea ufalme wa Mungu, lakini akitumia mfano. Lakini sasa wanafunzi wake hawakumuelewa, jinsi wale makutano pia hawakumuelewa. Lakini walipokwenda faragani, wakamwambia, Bwana, mbona wewe unasema na sisi kupitia mifano? Ina maana pasipo mfano uweze kufundisha? Hebu endelea usikie anachowaambia. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Aha! Kumbe lugha ya mfano inakuwa imejificha, inatakiwa kufichuliwa. Ndio maana Mungu anasema na Amosi, unaona nini? Amosi anasema, naona kapu la matunda ya hari. Na Mungu anamwambia hivi, umeona vyema. Umefanya nini? Umeona vyema. Unasema ya kuwa, Bwana, nimeona kwenye ndoto askofu anatembea huku miguu yake hana viatu. Mungu anakuambia, nimeona vyema. Alafu namuuliza, Baba, ina maana gani sasa? Ndio maana Amosi alivyoambiwa umeona vyema, Mungu akamwambia, hii ndio maana yake. Ina maana kila ishara ilikuwa na tafsiri yake. Yesu akafundisha kwa mfano, lakini akatoa tafsiri yake. Ndio maana ndoto zetu, maono yetu, mawazo yetu, fikra zetu zimejaa mifano, zimejaa picha, zimejaa taswira, lakini zilizobeba nini? Maana ya siri nini? Kumbe lugha ya ufalme wa Mungu, lugha ya ulimwengu wa kiroho, lazima ujaliwe kujua siri za ufalme wa Mungu. Ndio maana kumbe mifano inampiga shetani chenga, kumbe mifano inapiga wabaya wako chenga. Kuanzia leo, Mungu aseme nawe kwenye lugha ya mifano, wasioweza kuelewa wabaya wako kwa jina la Yesu. Mungu aseme na maisha yako kupitia lugha ya mifano, wasioweza kuelewa wabaya wako kwa jina la Yesu. Amen. Kama Yesu Kristo alivyofundisha, wala hakuna aliyemuelewa mpaka wanafunzi wake walipokwenda sirini, kwa jina la Yesu. Amen. Endelea. Bali wao hawakujaliwa, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Aha! Ina maana kumbe lazima nipate kibali cha kuweza kuelewa mambo ya sirini ya ufalme wa Mungu. Ndio maana mifano tunayepata kuona kwenye ndoto ama kwenye Biblia, lazima tuwe ni wa ufalme wa Mungu. Hapo ndipo Roho Mtakatifu atapata kuweza kutufunulia. Sasa watakatifu wa Bwana, hebu tuende kwenye rudi kwenye mstari wa kwanza hapo hapo sura 13 Mathayo, ili uone yakuwa mfano ulikuwaje. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi na ule mkutano wote, wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akasema. Aliwaambia mambo mengi kwa nini? Kwa mifano. Mungu anakuambia mambo mengi kwa mifano, lakini maana haujafundishwa lugha ya mifano, ndio maana hujamuelewa Mungu. Lakini kuanzia leo, pokea neema ya kuweza kuelewa Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea neema ya kuweza kuelewa lugha ya ishara kwa jina la Yesu. Amen. Pokea neema ya kuweza kuelewa lugha ya mfano kwa jina la Yesu. Amen. Ehe. Akisema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia. Ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi. Mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea kazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri. Zikazaa moja mia, moja sitini, moja thelathini. Mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na hafanye nini? Na asikie. Ehe, endelea. Wakaja wanafunzi wake wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Bila shaka Yesu alikuwa anafundisha nini? Yesu alikuwa anafundisha habari za moyo. Alikuwa anafundisha habari za moyo. Lakini habari za moyo anafundisha kwa na kwamba ni nini? Ni mkulima
ambaye anakwenda kupanda, lakini moyo ikiwa ndiyo nini, ndiyo shamba la kupanda. Lakini sasa nasema kuwa mbegu zingine zilianguka katika njia, mbegu zingine zilianguka katika udongo yenye miba, lakini anaanza sasa kuleta kuwa kuna mioyo ambayo yanakuwa kama udongo yenye miba, ambayo neno inapodondoka pale, ina maana inapokelewa vizuri, inaanza kuota, lakini baadaye inaanza kuzongwa zongwa. Lakini umeona ya kuwa alitumia mfano kufundisha habari za moyo. Ndio maana kama usipokuwa makini huwezi kuelewa Biblia, maana Biblia inaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho hadi ulimwengu wa kawaida, ikiongea habari za mifano. Lakini umeona Yesu anatumia mifano kila wakati. Lakini alitumia mfano kwa sababu gani? Ili wengine wasielewe, lakini wale wana wa ufalme wapate kuelewa. Hii inakuonyesha nini? Hii inakuonyesha ya kuwa yaliyopo ndani ya moyo ni kama kilingi, lakini wenye maarifa ufanya nini? Huiteka. Hii ni Methali 20 mstari wa 4 mpaka 5. Hebu soma Methali 20 mstari wa 4 mpaka 5, usome ili uone ya kuwa yaliyopo ndani ya moyo, yaliyopo ndani ya moyo bila shaka ni kama kilindi. Ina maana yaliyopo kilindini yamejificha, lakini mwenye maarifa, ina maana wanahitaji hekima na maarifa, na waombe kutoka kwa Mungu. Ina maana hekima ya kimungu inatupa kibali cha kujua mambo ya sirini, mambo yasiyoonekana. Ya tumainieni yasiyoonekana, maana ni ya kudumu. Ehe. Methali 20. 4. Akataa. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Ehe. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi. Ehe. Lakini mtu mwenye ufahamu yateka. Aha, mtu mwenye ufahamu ndio anayeteka mashauri ya moyoni ambayo ni kama kilindi. Lakini sasa tuliona ya kuwa tunapokuwa katika ndoto, ni moyo, ni macho ya moyo ndiyo yanayeona kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni masikio ya moyo ndiyo yanayesikia katika ulimwengu wa kiroho. Sasa yaliyopo kwenye moyo, ina maana ndoto zako unapoziota na kuzisahau, ina maana yanakuwa kama mashauri ya moyo yaliyo kama kilindi. Ina maana mwenye maarifa, ina maana ndoto tulizoota, kuna wakati mwingine vipengele muhimu shetani anazichukua ama zinapaa juu. Ninapopaa juu, zinatakiwa zikimbizwe, zinatakiwa kutumika maarifa ili upate kuyateka. Ndio maana habari za ndoto ni kama nini? Ni kama hadithi, ni kama mambo yaliyesitirikwa yanayetakiwa kufichuliwa. Nisikie amen. Amen. Nisikie amen. Hebu soma sasa Ayubu 20 20 mstari wa 5 anzia 4 mpaka 5. Na kujengea msingi ili uone ya kuwa ulimwengu wa kiroho ambao ni ndoto ni lugha ya mifano. Biblia yote ni lugha ya mifano. Je, watakatifu wa Bwana ama watu waliopokea Kristo si vyema wakijua lugha ya mifano? Ni vyema wakijua lugha ya mifano. Maana lugha ya mifano ndio lugha Mungu anayeongea na mifano yake. Wanadamu tumefanywa kwa mfano wake. Anasema nasi kwa lugha ya mifano ili sisi mifano yake tupate kuelewa lugha ya kimifano. Lugha ya kimifano ni lugha rahisi sana. Ni lugha inayotakiwa uumize akili yako, uumize mawazo yako ili upate kuyaelewa. Hebu soma kwa jina la Yesu. Nimesikia maonyo yanayonihatarisha, nayo roho ya ufahamu wangu huni. Ayubu 20 4 mpaka 5. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale? Eh. Tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi? Eh. Ya kuwa shangwe ya waovu ni
kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, kichwa chake ufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema yuko wapi? Ataruka mfano wa ndoto. Ataruka mfano wa ndoto wa usiku na asionekane. Ina maana ukiota ndoto usipoiandika, unapoota ndoto, ndoto zote zinaishia mtu kutoka ndotoni. Unapotoka ndotoni unakumbuka ndoto ile, iandike chini. Ndio maana nilisema kila mtu awe na daftari. You must have your composition book. I call it composition because you will compose some of the things which you saw in the spiritual realm. Unakuwa na daftari utakayeandika mambo uliyeona ndotoni. Lakini pale pale ukitoka ndotoni iandike. Ukiandika, ukirudi usingizini hata ukisahau, utayasoma. Maana yanapaa kama ndoto ya usiku. Ina maana ndoto ukiota utaisahau. Usipoisahau utasahau vipengele muhimu. Jana ilitokea jambo la ajabu sana kwangu jana. Jana ilipofika saa 10 usiku nikatoka ndotoni nikiwa nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Nikatafakari ndoto. Tafakari ndoto lakini nikasikia mzito sana. Nikarudia nikasema hii ndoto ni nyepesi na ikumbuka. Nikasema na ikumbuka. Naingia usingizini tatu tena naota ndoto, sauti namtajia jina na majina mawili. Yanatajwa. Hatimaye natoa kwenye usingizi, nikaanza kutaja nataja. Nasema sauti inaniambia andika. Nasema bwana wewe usiandike bwana. Wewe hii ni nyepesi kama ile ya kwanza. Ya kwanza bado naikumbuka. Hii ya pili pia nasema majina haya nitayaelewa. Nikataja. Nikawa na usingizi mzito, nikalala tena. Naota ndoto nikiota ndoto. Baada muda mfupi nimeamka. Nasema ya kwanza nikasema vizuri, ya pili nikarudia vizuri, na ya tatu nikasema vizuri. Na tena pale nadhani Mungu alitaka kunifundisha kitu jana, ya kuwa usipoandika hata kama ni nyepesi namna gani utapata kuisahau. Mba pale pale na tayari naanza kusikia uchovu, na lala pale tap. Naota ndoto tena. Nikaota ndoto ya nne. Namaliza ndoto hivi naamka juu. Nasema hizi nne niziandike. Nainuka nakaa chini. Nakumbuka ndoto ya tatu na hii ya nne. Ya kwanza na ya pili ilipaa juu, bado naitafuta mpaka sasa hivi sijaipata. Lakini nilipoota ndoto ya tatu, nilikuwa nakumbuka ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ninarudia kabisa, nikapata usingizi pale, nikalala, nikasema anakumbuka. Narudia kabisa, hapa siwezi kusahau. Nimesajili, nikalala, nikaota ndoto ya nne. Naamka top, nasema hebu niziandike maana zimekuwa nne hizi. Naanza, nasema niandike, natafuta ya kwanza haipo. Ya pili hamna. Omba, hamna kitu. Nikaambulia kuandika ya tatu na ya nne. Sasa nimeshindwa kutoa tafsiri, maana nilisema ndoto za usiku moja zinayo muunganiko. Sasa bado naitafuta. Kwa sababu gani? Mungu alitaka nijue kitu ya kuwa hata kama ndoto ni nyepesi namna gani, ndoto zinapaa. Tumeona ya kuwa Zofari rafiki yake Ayubu anamwambia ya kuwa hata ukifanikiwaje wewe kama ni mjinga, kama ni mtenda mabaya, bila shaka hata ukipanda mpaka binguni, hata ukikua namna gani, lakini bila shaka mafanikio yako yatapaa kama ndoto ya usiku, yatakimbizwa kama maono ya usiku. Ina maana ya kuwa Mungu amenifundisha jana ya kuwa hata kama ndoto ni nyepesi namna gani, andika. Nimeandika mbili, tatu na nne. Ya kwanza na ya pili zilizokuwa nyepesi, hata ile jina ambayo sauti ilitaja jina mara tatu nimesahau. Za kwako umeziandika? Hebe. Za kwako? Wa kwako? Mbona sema kwa mashaka? Niona nasema mchungaji, mimi za kwangu naziandika. Hebe. Nisikilize. Ndoto imebeba hatima yako. Ndoto imebeba mambo yanayohusu maisha yako. Ndoto zako zinatoa mwelekeo ya yale yanayotokea katika maisha yako. Kama
uko kwenye mapambano, ndoto yako itatoa taswira. Utajua kama upigane vita hivyo vizuri, utajua kama utembee katika njia nzuri, utajua kama umtii Mungu vizuri, maana utajua kabisa ya kuwa ndoto hizi nazoota inanionya kabisa, zinanionya kabisa. Usiku wa kuamkia jana nilikuwa naongea na kijana mmoja Uingereza, najua sasa hivi atakuwa ananiona. Kijana yule mama yake, jina nimeificha, mama yake hataki afanye muziki. Yeye anafanya muziki, lakini kanisani anaenda, lakini anafanya muziki ya kawaida ya dunia. Lakini mama yake anaomba, anasema kama ni muziki wa dunia basi mtoto asitoke, asifanikiwe. Sasa nipigia simu, amba ameambia bishop, nifanyeje? Nikamwambia bwana, hata wanaimba nyimbo za dini wanatoka. Akasema lakini sasa mimi na marafiki wengi sana ambao hawaendi kanisa, sasa nitawafanyaje? Baadaye akapoteza mawasiliano na mimi, lakini mama yake akawa anamsumbua sana, anamwambia bwana usiende huko. So alikuwa na tamasha, akaalika mama yake. Mama yake akaenda shingo upande, mama yake amekaa kwenye tamasha, lakini mawazo yake hayapo, watu wanaongea naye wala hayapo. Kijana huyo nadhani alielewa. Kijana huyo akaanza sasa kwenda kinyume na mama yake, anamkombeza mama yake, akasema maisha yangu yameharibika kwa sababu yako wewe. Mama yake akaongea naye akanyamaza. Usiku akaota ndoto. Alipoota ndoto, ameota ndoto ya kuwa amerudi kwenye nyumba yao ya zamani. Nyumba ya zamani, anaona yuko kwenye nyumba yao ya zamani, lakini anaona mama yake anaomba, anasema kabisa kuwa unakoelekea huko kwenye nyumba ya rafiki yako, Mungu asikulinde, Mungu asikulinde. Yeye anatoka sasa kwenye ndoto, anatoka kwenye nyumba ile zamani waliyokuwa nakaa. Anaenda wapi? Anakwenda kwenye nyumba ya rafiki yake. Mama yake anaomba, anasema kwenye ndoto ya kuwa unakoenda kule Mungu asikulinde huko. Baadaye akapiga simu, akosa mani, akanishofuta, akapiga simu, nikaanza kumtafsiria, nikamwambia yale moyo wako yaliyapitia jana kabla hujaota ndoto ndio imebeba ndoto. Akasema kweli, jana nilikuwa na mahusiano mabaya na mama, na mimi bila shaka nilimsema mama sana. Nikamwambia ulimsema mama sana, lakini bila shaka umeonywa kwenye ndoto ya kuwa kwenye nyumba ya jirani unakokwenda, kwenye huko unakokwenda, kwenye mambo ya dunia, bila shaka mabaya yatakupata. Akaanza kushangaa. Nikaanza kumfundisha, akaelewa, akasema napata amani. Lakini hebu nikuulize, kama mtu kwenye simu yuko Uingereza, bila shaka habari za ndoto inasumbua mpaka anatafsiriwa. Wewe tulie na wewe hapa, unayeambiwa andike ndoto zako, nasema hivi, write down your dreams. When you come out of your dreams, put it in black and white. When you go back to your sleep, there is possibility of you forgetting that the dream which you had before. Make sure you write it down before you go back to sleep. Without doing that, what happened to me yesterday can happen to you. Kilicho nitokea jana mimi, nimeota ndoto nne, alafu nimekuzikumbuka mpaka ya tatu. Nilipoota ya nne, nilipoandika nikaambulia tatu na ya nne, lakini ya kwanza na ya pili imenitoka. Najaribu kuomba nipate, lakini imenifundisha ya kuwa hata kama ndoto ni nyepesi namna gani, hata kama unaikumbuka, hata kama imekaa kwenye ulimi wako, iandike chini, maana ndoto ufanya nini? Ndoto upaa, ndoto za usiku upaa. Sema kila ndoto, kila ndoto iliyebeba, maana kwenye maisha yangu, na ikapaa kama ndoto za usiku zinazopaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninayakimbiza maono ya usiku, na yakimbiza ndoto hizo zote, zirejee tena kwa jina la Yesu. Achia ndoto zangu, wewe uliyeshikilia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa rehema, kama ulivyomtumia Danieli kumkumbusha Nebukadneza ndoto yake aliyesahau, nami Baba, kila ndoto iliyebeba maana kwenye maisha yangu, Baba, nitumie kama Danieli aliyekuwa na maarifa na hekima ya njozi. Baba, nami nipe hekima na maarifa, na Baba wa rehema, nirejeshe ndoto kwa jina la Yesu, nikumbuke ndoto na Baba tafsiri yake, unipe Jehova, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Muone watu wa Mungu, ndoto
kuwasiliana na sisi, ndoto ikiwa ni ishara ama mfano, ni lugha anayesema Mungu. Sasa watakatifu wa Bwana, Mungu aliposema na watu kwenye agano la kale, aliongea kwa mfano na akatoa na maana ama tafsiri yake. Mungu anapoongea na wewe kwenye ndoto ama maono, lazima umuulize ili akupe tafsiri yake, ili akupe maana yake. Hebu nione mtu anayeniambia, mchungaji, wiki iliyoisha jana bila shaka niliota ndoto na nilimsii Mungu ili nipate kuikumbuka, na niliikumbuka ndoto hiyo. Baada ya kuikumbuka, Mungu alinipa maana yake. Niono kipunga ili nione kama kuna wakupigiwa makofi. Ulikumbuka, Mungu alikukumbusha na pia akakupa na maana yake. Maana 1, 2, 3, 4 na 5. Huko nyuma mna ukuandika, ukumuuliza Mungu. Na nasema, mchungaji, kweli niliota, lakini mtu wa Mungu, mimi nilisahau kabisa kabisa kuandika. Yaliye kutokea jana ndiyo yaliye tokea kwangu, maana na mimi ni mwanadamu. Nione kifunga. Basi usirudie tena, andika ikitokea umeota, andika. Na kusema, mchungaji, nitaandika. Nione mtu ambaye anasema, mimi tayari nayo daftari langu la ndoto. Nione anasema, mchungaji, mimi sina, nataka kwanza ninunulie. Ili ninunulie kila mtu sasa hivi hapa. Sasa, mchungaji, mimi sina, nataka uninunulie. Sasa, mchungaji, mimi nataka sina kabisa, nataka uninunulie hiyo daftari ya kuandika ndoto. Una sasa. Watakatifu wa Bwana, hebu tupige hatua tena. Nasema hivi, nimeweka msingi. Watakatifu wa Bwana, ya lugha anayesema Mungu, lugha ya ulimwengu wa kiroho, lugha ya moyoni. Nani yuko pamoja nami mpaka hapo niono kipunga? Sasa nipige hatua tena ili niendelee kuweka msisitizo. Tumeona kuwa Yesu akusema pasipo mfano. Lakini kwa nini Yesu akusema pasipo mfano? Tumeona kwa kwanza ya kuwa bila shaka alifanya nini? Bila shaka alitaka wale ambao sio ufalme wa Mungu wasifanye nini? Wasipate kujua habari za sirini ya ufalme wa Mungu. Lakini hebu nikuonyeshe ya kuwa Yesu akufanya jambo lolote pasipo kutoka kwa baba yake. Nasi kama tunataka tumwige Kristo Yesu, basi tusifanye jambo lolote pasipo kutoka kwake Kristo. Maana jinsi alivyotumwa na baba yake, na sisi pia ametutuma. Soma Yohana 5:18-19. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja sabato tu, bali pamoja na haya alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akamwambia, umeona, Wayahudi walitaka kufanya vurugu kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu aliita Mungu baba yake. Ina maana akiita Mungu baba yake, basi ina maana na yeye alikuwa ni Mungu. So Wayahudi wakaanza kufanya vurugu. Sasa sikia maneno Yesu anayosema, ili wale wanayefanya vurugu kwa sababu yao uende ukawaambie maneno hayo, ya kuwa kama Yesu aliyatenda yaliyo ya baba yake, nawe unayatenda yaliyo ya Yesu. Kama Yesu aliyasema aliyesikia baba yake akisema, basi na wewe unayasema yale unayesikia Yesu akisema. Basi Yesu akajibu akamwambia, amen, amen nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona baba akilitenda. Unaona, ina maana Yesu akiwa hapa duniani alitenda yale aliyeona yakitendwa na aliyemtuma.
ina maana alitumwa na baba yake. Ndio maana mimi nimetumwa na Yesu Kristo. Ndio maana yale ambayo nayafanya ni yale nileyaona yakifanya Kristo. Yale ninayasema mimi nayasema yale ambayo nasikia Kristo akisema. Siyasemi yaliyo ya kwangu. Ndio maana nasema hivi, hata wewe kuanzia leo yaseme unayesikia Kristo akisema. Yafanye unayeona Kristo akifanya. Nami nakuambia utakuwa mshindi. Kama kuna kitu kilichokuwa kinakusumbua, ukitoka hapa leo utaona mabadiliko makubwa, na wiki hii mpaka inaisha. Kama ulikuwa ni wakufa, utakuwa umepona kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa ni wa mabaya, mabaya yataondoka kwa jina la Yesu. Mpaka wiki tunamaliza, wote tutakuwa sawa kwa jina la Yesu. Wote tutaumbika tena upya kwa jina la Yesu. Wote tutakwenda kwenye hatima zetu kwa jina la Yesu. Wote tutapokea ulinzi wa Bwana kwa jina la Yesu. Wote mishipa na mifupa yetu itaumbika tena kwa jina la Yesu. Wote tumbo na ngombe taumbika kwa jina la Yesu. Wote viungo vyetu vyote vitaumbika kwa jina la Yesu. Pokea uumbaji kwenye viungo vyako kwa jina la Yesu. Pokea uumbaji kwenye viungo vyako kwa jina la Yesu. Pokea uumbaji kwenye hatua zako kwa jina la Yesu. Pokea uumbaji kwenye mishipa na mifupa kwa jina la Yesu. Pokea uumbaji kwenye ufahamu wako kwa jina la Yesu. Pokea uumbaji kwenye mifumo yote ya mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Aliyesema amina kubwa pokee zaidi kwa jina la Yesu. Amen. Basi mpokee wote maana amesema. Hebu twende. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndio ayatendayo mwana vile vile. Bila shaka Yesu anawajibu ya kuwa wanataka kumpiga bure kwa sababu yeye anatenda kama baba yake. Ina maana yale anayetenda moja kwa moja ni ya kutoka kwa baba yake. Hebu soma mstari wa 30. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo ni hukumu, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi bali mapenzi yake aliyenipeleka. Basi sasa watakatifu wa Bwana, twende kwenye agano la kale ili nikuonyeshe uchawi jinsi unavyotenda kazi. Alafu tupige katika uchawi uliyeshika maisha yako, alafu uende nyumbani ukiwa unaimba usana usana. Amen. Tupite kwenye agano la kale, narudi tena ili nikuonyeshe jinsi agano la kale imechukua mambo, yani uchawi umeiga mambo ya agano la kale na kufanya kuwa ishara ya kutesa maisha yako, ili tupige katika kila eneo na utoke hapa kuimba haleluya haleluya. Amen. Sasa watakatifu wa Bwana, agano la kale ilikuwa ni agano ambayo ishara na mfano ilitumika kuliko sasa hivi. Ndio maana wana wa Israeli wao waliambiwa ya kuwa waziandike zile amri, alafu wazikunje, waziweke wapi? Waziweke kwenye paji la kichwa, na wazifunge kwenye mikono yao, na wazifunge katika mwimo wa milango yao. Umeona ya kuwa ina maana unaandika karatasi iliyebeba amri za Mungu, alafu nafunga hapa, inaitwa amulet. Ina maana ndio asili ya kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa irizi. Umeona sasa? Ilianzia kwa upande wa watu wa Mungu. Wanaandika amri za Mungu, zinafungwa, zinawekwa kwenye paji la uso ama kwenye mkono. Kwa nini? Iliwakilisha ishara ya Mungu, ilikuwa ni mfano wa Mungu. Ndio maana watakatifu wa Bwana, mwanamke aliyeonekana si mwaminifu alitendewaje? Alichukuliwa ng'ombe mwekundu na kwenda kuchomwa nje ya maraka. Baada ya kuchomwa, alichomwa mzima mzima, na yale mavumbi yake ama majivu yake yalichukuliwa na kwenda kuchanganywa na maji yaliyotoka mahali patakatifu, ina maana katika hema ya makutano. So ilipochanganywa, so maji yale yalikuwa yananuiziwa. Kama kuna mwanamke ambaye mume wake amemuhisi kuwa si mwaminifu, basi alitakiwa mume wake amchukue mpaka mlango wa hema ya makutano. Baada kufikishwa pale, basi ilitakiwa kuhani amuulize yule mwanamke, je, wewe kweli hujatenda uovu? Kama angekataa ya kuwa sijatenda, na mume wake
akaona kuwa anasema uongo, basi litakiwa yale maji na apewe anywe. Lakini akiaona ya kuwa maji yale kama kweli alikuwa amefanya uzinzi na akanywa maji hayo, ina maana angeanza kuoza tumbo lake na kizazi chake. Uchawi si uchawi? Uchawi si uchawi? Alikuwa uchawi. Hili kwa neno la Mungu kwenye Biblia. Ndiyo maana wacha nikwambie, ukichukua Biblia ukitumia vibaya unakuwa mchawi moja kwa moja. Ukichukua Biblia ukaitumia vibaya unakuwa mchawi moja kwa moja. Acha kuchukua vitu vitakatifu kama mafuta, sijui kuchukua sijui maji, sijui ni naombea, unakwenda unaanza kumwagia watu njia. Utaua watu wewe. Utawaua watu wewe. Kuna wakati mwingine watu waliokuwa wanaitoka wachawi kwa sababu mambo unayofanya unajua kabisa ya kuwa mwachawi waliiga kutoka katika hayo. Lakini hayo yalikuwa kwenye Agano la Kale. Mungu sasa hivi anasema nasi kwa upya. Ndio maana yale tunahitaji kuyatumia tena, maana Kristo alishakamilisha kila kitu. Ndio maana unahitaji tena kuchukua maji, sijui uombee, useme kabisa maji haya naombea. Mtu ambaye hajaiba kitu basi atajua mwenyewe. Kila mtu naye maji haya. Utaua watu wewe. Lakini ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni agano la ishara na mfano kweli kweli kwa kipindi kile. Sasa hebu tuone mifano, alafu tupitie maeneo machache, alafu twende kwenye ulimwengu wa kawaida. Maana wewe, inawezekana maji ndio mfano uliyelogwa naye. Inawezekana wewe ni chakula. Inawezekana kuna mtu alikunyemelea kaja akaweka kitu kwenye maji mnayokunywa. Inawezekana mtu alikuja akafanya mabaya katika usiku wako. So vitu hivyo huwezi kuvipata pasipo kwenda kwenye ishara. Ndio maana msako uko pale pale kwa jina la Yesu. Msako unatakiwa upite kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Misako itapita kwenye kona zote. Utaona kabisa aliyeshindikana kwenye maisha yako yakiwezekana kwa jina la Yesu. Utaona kabisa ya kuwa wewe kuna ishara fulani inayotokeaga kwako, ama ilikuwepo nyumbani kwenu, hata mizimu ya nyumbani kwenu inayo mfano na ishara yake. Tutafuatilia ishara na mifano yote kwenye ukoo wako na familia yako inayofanya wote mnaugua ugonjwa kifua na kufa, mnaugua migonjwa ya miguu na kufa. Kuna mtu mwingine mguu wako unaona unakuwa kama atende. Leo hii nasema ya kuwa ishara ya miguu kuvimba inatoka kwa jina la Yesu. Ishara ya tumbo kuume inatoka kwa jina la Yesu. Ishara ya maagano mabaya yanayoonekana kwako na familia yako inatoka kwa jina la Yesu. Hebu twende. Hebu soma Kutoka 13, 17 mpaka 20. Nasoma kwa kumkaruka tena. Kutoka sura ya 13 mstari wa 17. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu akawaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, japokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hao hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja nayo. Maana alikuwa amewaapisha sana wana Israeli akisema, Mungu hana budi kuwajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Na wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo. Bwana akawatangulia mchana ndani ya wingu la nguzo, na akawatangulia usiku kwenye nguzo la moto. Umeona sasa ya kuwa nguzo la wingu na nguzo la moto ilikuwa ni mfano kwao wa Bwana. Ilikuwa kwao ni ishara kwao ya Bwana. Ina maana walipokuwa naiona ile nguzo ama wanaona
nguzo ya wingu ama ya moto, walikuwa wanajua kabisa yule pale ni Bwana. Lakini je, alikuwaje Bwana? Ilikuwa ni mfano wa Bwana, ilikuwa ni taswira ya Bwana, ilikuwa ni sura ya Bwana. Ndio maana kumbuka ya kuwa nguzo mchana kwao iliwakilisha Bwana katikati yao. Nini inayowakilisha mabaya kwako? Kuna mtu mwingine kivuli chako kinawakilisha mabaya. Kuna mtu mwingine ndoto zako inawakilisha mabaya. Kuna mtu mwingine, kuna alama uliyetiwa inawakilisha mabaya. Kuna mtu mwingine nywele zako zote inawakilisha mabaya. Kuna mtu, kuna ishara ya shetani kwako. Ishara ya Mungu ilikuwa katikati yao mchana na usiku. Je, mchana wako kuna mabaya ambayo yako ndani yako ambayo yanawakilisha mabaya? Sema kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kila mfano ya mabaya, inayoonekana kwenye maisha yangu mchana na usiku, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamrisha ianze kudhihirika na kutoka kwa jina la Yesu. Kila ishara, ishara ya ulimi usiyepona kwa jina la Yesu, ishara ya uso yenye mabakabaka kwa jina la Yesu, ishara ya mikono iliyojikunja kwa jina la Yesu, ishara ya chale niliyechanjwa kwa jina la Yesu, ishara ya nne yote kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, ninaamrisha, ninaamrisha ishara ya Bwana iliyoonekana kupitia nguzo la wingu mchana ikiongoza wana wa Israeli, ishara ya Bwana iliyoonekana usiku kupitia nguzo la moto iliyoongoza wana wa Israeli, kuanzia sasa ishara ya Bwana iliyoongoza watu wake katika usiku katika nguzo la moto, ninaamrisha ile nguzo ya moto ianze kuniongoza kuanzia leo, iongoze nafsi, roho na mwili wangu, iongoze maisha yangu, na ule moto ukiteketeza kila ishara, kila ishara iliyekaa kwangu, anayetumia adui shetani kufuatilia maisha yangu, anayetumia adui shetani kunishusha chini, mamlaka jina la Yesu, mabaya yote yanayepenya kupitia mifano yoyote kwenye mwili wangu, ishara yoyote kwenye mwili wangu, ama ni nguo niliyepewa kama zawadi, ama ni nguo niliyerithi kutoka kwa marehemu ndugu yangu, kwa mamlaka jina la Yesu, kitu chochote kwenye maisha yangu inayetoa mawasiliano kwa shetani, kwa jina la Yesu ninafuatilia katika jina la Yesu, ninafuatilia katika jina la Yesu, ninafuatilia katika jina la Yesu. Kila udhirisho katika maisha yangu, kila udhirisho katika mwili wangu, katika mwili wangu wa kimwili na mwili wa kiroho, ishara yoyote ya sauti inayodhirika kwangu kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu. Ishara yoyote inayodhirika kwenye maisha ya familia yangu, inayodhirisha kwenye biashara zangu, inayodhirika kwenye familia yangu, inayodhirika kwenye taifa langu na kuleta mabaya, ishara zinazoleta ajali barabarani kwa jina la Yesu, ishara inayoleta ajali za majumbani kwa jina la Yesu, ishara inayoleta upotevu wa fedha kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, ishara inayoleta upotevu wa afya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, ishara zinazoleta mauti, ishara zinazoleta mabaya, ninazifuatilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ishara anayetumia adui shetani kupenya kwenye maisha yangu na kuchukua tua zangu na kuchukua mapato yangu na kuchukua uzima wangu na kuchukua uzao wangu, kuanzia sasa ninafuta ishara zote, ninafuta mifano yote, ninafuta mifano yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafuta ishara zote, ninafuta mifano yote. Kila mfano iliyowekwa kwangu, ama kwenye kucha, ama kwenye kidole, ama kwenye mwili wangu, iliyowekwa kwa mfumo wa alama ene yote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mapando yote na yang'oa kwa jina la Yesu. Imeandikwa moyoni, kila pando lisilokuwa pando la Bwana, mapando yote kwenye ndoto, mapando yote kwenye ndoto, mapando yote kwenye ndoto, mapando yote kwenye usiku, mapando yote kwenye ulimwengu wa kawaida, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, ninaagiza toka kwa jina la Yesu, naagiza toka kwa jina la Yesu. Kama kuna ishara yoyote inayotokea kwenye mwili wangu na kusababisha mabaya, ugonjwa inayeanza kwa ishara
inayeanza kwa ishara fulani na yafuta kwa jina la Yesu. Ishara ya kuharibikiwa uso, ishara ya kuharibikiwa ngozi, ishara ya mabaya, ishara ya mabaya, ninaamrisha itoke kwangu, naamrisha itoke kwangu, naamrisha itoke kwangu. Kila ishara iliyowekwa kwangu, nataka itoke kwangu, nataka itoke kwangu. Kila ishara inayoleta mauti kwangu, naagiza itoke kwa jina la Yesu, naagiza itoke kwa jina la Yesu. Kila ishara inayoleta mabaya kwangu, iliyonizuia kwenda shule, inayetaka mimi niangamie, inayetaka mimi na mama yangu tuangamie, inayetaka mimi na watoto wangu niangamie, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamrisha kila ishara ianze kutoka kwa jina la Yesu. Ishara iliyotiwa kichawi kwa jina la Yesu, kila ishara kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kila ishara iliyojificha mahali popote, kila ishara iliyojificha mahali popote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ninaamrisha yaanze kutoka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Nyamaza. Nyamaza. Baba, tazama mtakatifu wako. Wako mbele zako Bwana, ipo ishara inayemtesa mtu huyu, ishara ya kichawi, Baba wa rehema, iliyekaa kwenye maisha yake, inayetesa maisha yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natumia nguvu ya msalaba wa Yesu, ninaamrisha kila ishara inayofanyika kwako, kila mfano iliyekaa kwako, inayeleta mabaya, inayopenyeza mabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naenda kinyume Baba na mapando yote, na mapando yote, na mapando yote. Ishara iliyokaa kwenye tumbo, nataka itoke, nataka itoke, nataka itoke, nataka itoke, nataka itoke. Ishara ya tumbo itaka itoke kwa jina la Yesu. Ishara unayoona kwenye ndoto, inawezekana unaona mnyoka, inawezekana unaona mwanamke, inawezekana unaona mwanaume wakipepo kwenye maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ishara takotoke ndani ya huyo. Fanya haraka. Takotoke ndani ya huyo, takotoke ndani ya huyo. Fanya haraka. Mimi sipitipiti tu hapa. Takotoke ndani ya huyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naamrisha mapando yote, mabaya yote, kwa jina la Yesu. Ishara zote za kuharibu uso wako, za kuharibu hatua zako, za kuharibu kibali chako, kwa jina la Yesu, na ng'oa mapando yote, na ng'oa mapando yote. Toa vitu vyako vyote ndani yake, vizuri nikapasua uso wako, kwa jina la Yesu. Mapando yote ya ishara, kila ishara, kila ishara kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye familia, ishara ya msiba, ishara ya msiba, ishara ya magonjwa, ishara ya mabaya, ishara za balaa, ishara za nuksi, ninaamrisha kwa jina la Yesu, zianze kutoka kwa jina la Yesu. Kila ishara kwenye maisha, kila ishara kwenye maisha, inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni ugonjwa, ninaamrisha kwa jina la Yesu, ninaamrisha kwa jina la Yesu, ninaamrisha mapando yote yaliyepandwa kinyume nawe, yaliyepandwa kinyume nawe, ishara ya mabaya yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga hatua zako, yaliyofunga kibali chako, yaliyofunga mapato yako, yaliyofunga uzima wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafuatilia kila ishara kwa jina la Yesu, ninafuatilia kila ishara kwa jina la Yesu, ninafuatilia kila ishara kwa jina la Yesu, nafuatilia kila ishara kwa jina la Yesu. Achia hatua zake, achia tima yake, achia afya yake, achia mapato yake, achia maisha yake, achia biashara zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamrisha kila ishara, kila ishara ianze kutoka. Ishara na mfano takotoke ndani ya huyo. Fanya haraka. Ishara na mfano uliyekaa kwenye maisha, mfano uliyekaa kwenye maisha inayosababisha mabaya, ninaamrisha kwa jina la Yesu. Mapando yote, kila uchawi uliyepandwa kwenye maisha kupitia mfano wa aina yote na ishara ya aina yote, uchawi inayosababisha miguu ivimbe, inayosababisha vidonda kwenye mtumbo, vidonda kwenye afya, vidonda kwenye miguu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamrisha mapando yote, ninaamrisha mabaya yote, nang'oa mapando yote, navunja madhabahu zote, naharibu kazi yote ya giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yandu na makapa ya baba baba,
onda baba baba enda baba baba ya baba baba enda baba baba ya baba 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 ya baba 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 yanda baba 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 enda baba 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 yanda kapa yanda baba baba enda baba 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 ya baba baba yanda baba baba enda baba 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 yanda baba enda baba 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 ya baba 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 ya baba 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 yanda baba ya baba yanda kapa yanda baba baba enda baba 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 enda baba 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 yanda baba enda baba baba mapande shote kila pando kila pando iliyekaa kwenye maisha yako iliyekaa kwenye maisha yako inasababisha mabaya na ngoa mapando shote na vunja madhabahu zote na haribu kazi yote ya giza kwa jina la Yesu jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu sema katika jina la Yesu katika jina la Yesu mabaya yote mabaya yote mabaya yote yanayotesa familia yetu yanayotesa familia ukoo wa baba yanayotesa upande wa baba mimi kama mwakilishi wa upande wa ukoo wa baba ishara zote za mabaya ya mizimu yaliyenuiziwa baba yanayotokea baba kabla mabaya kupata wana familia ukoo wa baba kwa mamlaka ya jina la Yesu ishara zote mifano yote inawezekana ni mfano wa kutokula kanga inawezekana ni mfano wa kutokula kuku inawezekana ni mfano wa kutokula nyama inawezekana ni mfano wa kutokula chakula cha aina fulani kwa mamlaka ya jina la Yesu chochote kilichoniunganisha na mifano kwenye ukoo baba kilichoniunganisha na mifano kwenye ukoo mama kwa mamlaka ya jina la Yesu ninajivua kwa jina la Yesu ninang'oa mapando yote kwa jina la Yesu ninang'oa matokeo mabaya yote kwa jina la Yesu magonjwa yote yaliyenipata kupitia ishara ya kafara zilizotolewa ya mabaya yaliyofanywa kinyume nami chochote kilichotegwa njiani nami nikaruka na mabaya yakanipata kwa jina la Yesu ninaamrisha mabaya toke kwa jina la Yesu naamrisha mabaya toke kwa jina la Yesu naamrisha mabaya toke kwa jina la Yesu ishara kwenye mguu wa kushoto kwa jina la Yesu ishara kwenye mguu wa kulia kwa jina la Yesu vichumi vinavyochoma mwili wangu ama miguu yangu ninasikia mashambulizi kutoka mahali popote kama ishara ya kupenyeza mabaya kwa jina la Yesu ninaamrisha mifano yote na baba matokeo yake yamoke kwa jina la Yesu yamoke kwa jina la Yesu yatoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu mapando yote yaliyetesa watu kwenye maisha yangu yaliyetesa maisha yangu yaliyetesa familia yangu yaliyetesa uzima wangu yaliyetesa hatua zangu yaliyetesa nyumba yangu Jehova leo ile mwisho ya kuteswa na mifano na ishara zote kwa jina la Yesu jina la Yesu mifano kwenye ndoto ndoto za kuota mabaya ndoto za kuota wanadamu wanayekuja kinyume nami yule naye muotana kisha mabaya yanampata ama ni nyoka anayenijia kwenye ndoto ama ni mdudu wa aina yote ama kinachoninataka kwenye ndoto ama ninachosikia napata na mabaya kwenye ndoto kisha mabaya yanipata kwa jina la Yesu nafuta mabaya yote nafuta kila uchawi na ng'oa kila uchawi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu kuanzia sasa narudi kwenye asili ya umbaji Baba umba nafsi roho na mwili uniumbe kwa mfano wako na sura yako na katika jina la Yesu na mtu mmoja aseme amen. Weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana. Ukiamini unapokea. Usipoamini hujapokea. Usipoamini mimi nimeamini nimepokea kwa jina la Yesu. Amen. Nisikie amina kubwa kama umepokea kwa jina la Yesu. Amen. Nisikie amina kubwa tena. Amen. Nisikilize. Wachawi wameiga kutoka kwenye Biblia. Kuna mtu ambaye umenuiziwa pepo fulani. Kuna mtu mwingine akitembea kwenye macho yake. Anawezekana akaona upinde wa mvua ama akaona ishara fulani ama akasikia dalili fulani. Akisikia dalili hiyo basi ni mlango wa mabaya. Kuna mtu mwingine anaanguka kifafa. Ina maana anaweza kasikia harufu fulani. Huo ni mfano. Anaweza kasikia sauti fulani. Huo ni mfano. Anaweza kasikia hata upepo unakuja. Tayari anaanza kufamiwa. Anaanza kwa mwanini? Bila shaka wameiga lugha ya mfano na ishara kwenye Biblia. Ndio maana uchawi. Wachawi waliiga kwenye Biblia.
lakini si kutumika vibaya kwenye Biblia. Kwenye Agano la Kale irizi zilikuwepo, lakini irizi upande wa Mungu. Ndio maana watu waliandika amri za Bwana na kufunga kwenye paji la uso ama kufunga kwenye mikono yao. Umeona sasa hivi watu wanafunga sijui mimi ni nini kwenye mikono. Naona sana sana wamama ndio wanapenda kufunga watoto. Sijui mimi kamba kama fulani hivi. Kwa nini wanafunga? Kwa nini wanafunga kamba kwenye mkono mtoto? Alafu kana kafunda ambayo kamebeba dawa ya kienyeji. Eti ni ulinzi wa kuzuia kila mwenye macho mbaya kinyume na mtoto. Wewe unashindwa kutumia neno la Mungu kuzuia watu wanayekuona vibaya ama kuona watoto wako, unawawekea mafundo kwenye mikono. Unaunganisha na ufalme wa giza. Sema najitoa. Najitoa kwenye kila agano. Kwenye kila agano. Niliyofungishwa. Niliyofungishwa. Tangu nikiwa mdogo. Inawezekana. Nikiwa mdogo. Nilivalishwa irizi ama kwenye kiuno ama kwenye mkono ili nilinde, ikaniunganisha na walinzi wa kimapepo miaka yangu yote na kuleta mateso, maana walinidai pasipo mimi kujua ya kuwa wananidai mimi. Kwa jina la Yesu ninafuta ishara zote, alama zote za kila irizi niliyevaliwa, niliyevalishwa nikiwa mdogo kwa jina la Yesu, ama niliyevalishwa nikiwa na akili yangu, kwa ridhaa yangu na kwa fedha zangu kutoka kwa mganga, ninajivua na katika kila agano ninayafuta kwa jina la Yesu. Na mtu aliyesema amen, amen. Hebu soma sasa Kutoka 24 mstari wa kwanza uende mpaka mstari wa 10. Kisha Bwana akamwambia Musa, kwaeni wewe na Haruni na Nadabu na Nadabu na Abihu na watu sabini na wazee wa Israeli, mkafikirie Bwana mkasujudie kwa mbali. Na Bwana na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana. Lakini hao hawatakaribia karibu wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akamwambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakachinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaiweka. Umesikia sasa? Musa ameandika maneno Mungu aliyemwambia. Akaenda akawasomea wale wana wa Israeli. Lakini sasa anachukua na kujenga madhabahu na nguzo 12 ikiwakilisha makabila 12. Lakini sasa Musa anapotengeneza ile madhabahu, anachagua vijana ambao wanakwenda wanamchinja ng'ombe. Wanapomchinja ng'ombe ili ateketezwe, damu ile nusu yake alinyunyiza juu ya ile madhabahu, nusu yake alinyunyiza juu ya watu. Sasa je, ni wakina nani wanatumia damu sasa hivi? Si waganga na wachawi? Waganga. Kwani ulipokwenda kwa mganga yule kuku wako wa rangi ya blue uliyepeleka kwa mganga, kwani damu yake haikunyunyizwa juu yako? Kwa nini Musa alinyunyiza ile damu juu ya wana wa Israeli na madhabahu? Ilikuwa ni agano kati yao na Mungu. So, ipo agano kati yako na mashetani. Kama kuna mtu aliyewahi kupeleka chochote chenye damu kwa mganga wa kienyeji, maana alipoichinja ile damu ilikuunganisha na madhabahu ya kiganga, ilikuunganisha na madhabahu ya kuzimu. Bila shaka tunataka tupige kila madhabahu ambayo ilichukua damu kutoka kwako, maana ile damu iliunganisha wana wa Israeli na Mungu. Damu uliyepeleka kwa mganga ilikuunganisha na ufalme wa giza. Inawezekana ndio mlango wanayetumia adui shetani kupenya na kuzuia maisha yako ukaa vizuri. Niko tayari kufanya hivyo. Hebu endelea kusoma uone. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika bakuli, na nusu ya ile damu akanyunyiza juu ya madhabahu.
Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Bila shaka mganga yeye asome kitabu cha agano. Unasikia mganga anaongea lugha sieleweka eleweka. Mwambie ongea lugha anayeelewa wewe mganga. Nisikie unachosema juu yangu wewe. Ananyuza damu yako. Kwa nini asiseme lugha anayeelewa? Anasoma kitabu cha agano la mabaya huyo. Shetani ni mwigaji, hajawahi kutengeneza hata kitu kimoja. Umeona habari za damu tunaona kwenye Biblia. Lakini agano la kale, mfano huo bila shaka. Inaendelea mpaka sasa hivi katika mabaya katika maisha yetu. Unajua tu ya kuwa damu iliyopeleka kwa mganga. Aliyetakiwa kuivunja alitakiwa atumie andiko la hii madhabahu, damu iliyonyunyizwa katika madhabahu na juu ya watu. Ni mara ngapi umekuta damu imepakwa chini ya mlango wako? Mara ngapi umekuta damu nyumbani kwako? Mara nyingi. Lakini habari ya damu alianza Mungu. Damu iliyopakwa kwenye mwimo na kizingiti ilimpaisha juu malaika wa nini? Wa mauti. Lakini kuna damu nyingine ambayo wewe ulitoa ama mbaya wako ametoa, ambayo imenyunyizwa unaikuta pale nyumbani kwako, ambayo haimfukuzi malaika wa mauti, bali inamkaribisha malaika wa nini? Wa mauti. Inakaribisha mabaya kwako. Mungu anatumia mifano kwa aliyemfanya kwa mfano wake ili aelewe. Ina maana mabaya yamejengwa katika mfano, mema yamejengwa katika mfano. Lakini sasa lazima ujue kabisa kuwa wiki hii ni wiki ya kuomba katika eneo lote ya maisha yako, lakini na mifano yote. Maana kuna mifano kwenye maisha, kuna ishara kwenye maisha. Wewe, kuna babu mwingine anatembea na fimbo, lakini watu wanamuogopa, maana akichukua fimbo akaizungusha juu akakunyoshea, umekwisha. Yaani uwezi kufika kesho. Wangapo waliye kunyoshea kidole? Wangapo waliye kusemea mabaya? Sema kila mabaya. Kila mabaya. Niliyenenewa. Niliyenenewa. Na mtu yoyote ambaye ni mganga. Ambaye ni mganga. Ama wakala. Ama wakala. Wa shetani. Kwa jina la Yesu. Ninayafuatilia maneno hayo yaliyoandikwa kwenye ulimwengu wa kiroho na kutolewa kafara na kumwagiwa damu na kunenewa mabaya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatumia damu ya Yesu kuyafuta maneno yote mabaya niliyenenewa kinyume na uzao wangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na watu wangu, maneno mabaya niliyenenewa kinyume na hatima yangu, kinyume na maisha yangu, kinyume na wazazi wangu, kinyume na wadogo zangu, kinyume na taifa langu, kinyume na kabila langu, kinyume na mwili wa Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayafuta kafara zote zilizotolewa nyuma ya kila maneno ya laana zote niliyenenewa, ama nikiwa mdogo, ama nikiwa mahala popote, nikiwa kijijini, nikiwa mkoa fulani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia sasa kila maneno mabaya niliyenenewa na yanyamazisha kwa damu ya Yesu, na yanyamazisha kwa jina la Bwana. Na kuanzia sasa kila sauti ya mabaya yanayokuja kwenye ndoto na kwenye maono na kwenye mawazo na kwenye ulimwengu wa kawaida, na yafuta kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa kila damu iliyomwagwa mahala popote, mahala popote, iwe damu ya binadamu, iwe damu ya njiwa, iwe damu ya ndege, iwe damu ya kuku, iliyomwagwa mahala popote ili mimi nikae vibaya, ili afya yangu isikae vizuri, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninanyamazisha kila damu nikitumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu iende katika kila mkoa, iende katika kila eneo, iliyomwagwa damu ikanuiziwa mabaya. Maana Mungu akamwambia Kaini ya kuwa nasikia damu ya ndugu yako Abili inanililia kutoka ardhini. Kila damu inayonyunyizwa katika ardhi inayenena mabaya kinyume nami inapokwenda kunyamaza, kama kuna mabaya yaliyenipata
kulazwa juu ya madhabahu kinyume na mtuli, labda kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa maono, ulimwengu wa mawazo, ulimwengu wa kawaida, kila madhabahu iliyojengwa na ikanyunyizwa damu ya kuwa baba wa rehema, watoto wake wachanganyikiwe, watoto wake wapoze, afya yake iharibike, afya yake iwe mgogoro, kupandikizwa magonjwa, kupandikizwa mashetani, kwa mamlaka jina la Yesu, jinsi damu ya Habili ilivyonena mabaya kinyume na Kaini, ninaamrisha kila damu inayenena mabaya kinyume na maisha yako, kinyume na hatua zako, kinyume na hatima yako, kinyume na huduma yako, kinyume na mahusiano yako, kinyume na afya yako, kinyume na ndoto zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wanayekuja kwenye ndoto na kukunywesha damu, wanayekuja kwenye ndoto na kukulisha nyama za watu, wanayekuja kwenye ndoto na kukutendea mabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamrisha kila damu idhirike inayenena mabaya kinyume nao, mahala popote inene kwa sauti, ili sauti ya Kristo iende ikanyamazishe, ili sauti ya Kristo ifuatilie hiyo damu inayenena kinyume, inayenena kinyume na muonekano wako, kwa jina la Yesu, inayenena kinyume na hatua zako, kwa jina la Yesu, inayenena kinyume na uzao wako, kwa jina la Yesu, inayenena kinyume na mifumo ya mwili wako, kwa jina la Yesu, inayenena kinyume na muonekano wako, kwa jina la Yesu, ninaamrisha kila sauti inayenena kwenye ulimwengu wa kiroho kinyume na maisha yako, kinyume na hatua zako, kinyume na mifumo ya mwili wako, kinyume na uchumi wako, kinyume na mahusiano yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninayafuta kila sauti kwa jina la Yesu, ninanyamazisha kila sauti kwa damu ya Yesu, ninanyamazisha kila sauti kwa damu ya Yesu, sauti zinazopiga kelele na mashetani kuyafuatilia na kutenda mabaya kwako, ama usiku na mchana, ninanyamazisha kwa jina la Yesu, nyamaza ewe sauti kwa jina la Yesu, nyamaza sauti ya kurutubisha mabaya kwa jina la Yesu, nyamaza sauti ya kurutubisha mabaya kwa jina la Yesu, na kuanzia sasa ninanyunyiza damu ya mjumbe wa agano jipya, damu iliye safi kuliko damu ya Abeli, damu inayenena, ianze kunena mema kwako, ianze kunena mema kwako, inene mema kwenye nafsi yako, inene mema kwenye roho yako, inene mema kwenye hatua zako, inene mema kwenye kazi yako, inene mema kwenye hatima yako, inene mema kwenye familia yako, inene mema kwenye taifa lako, inene mema kwenye taifa lako, inene mema kwenye hatua zako, inene mema kwenye maisha yako, damu ya mwana kondoo Pasaka wa Mungu, damu iliye safi inenayo mema, inene mema kwenye hatua zako, inene mema kwenye uzima wako, inyamazishe damu zote kwa jina la Yesu, na nyamazisha damu zote kwa jina la Yesu, na nyamazisha damu zote kwa jina la Yesu, na nyamazisha mabaya yote kwa jina la Yesu, na vunja madhabahu zote kwa jina la Yesu, kila madhabahu ikuachie kwa jina la Yesu, kila madhabahu ikuachie kwa jina la Yesu, mahala popote ulipowekwa, ninaamrisha madhabahu zote zivunjike kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, iachie muonekano wako. Nafuatilia madhabahu ya babu inayokutesa, ikuachie wewe na familia yako haraka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokushikilia, kila madhabahu iliyokushikilia, madhabahu yanayotumisha mabaya, madhabahu yanayonyunyiziwa damu. Musa akatengeneza madhabahu na mawe 12 inayowakilisha makabila ya Israeli, naye akachagua kijana, wakachinja ng'ombe, na ile damu nusu ikanyunyizwa juu ya madhabahu, damu nusu ikanyunyizwa juu ya watu. Na naona damu hapa, nataka itoke, nataka damu itoke hapa, nakuja hapo kwako, nataka damu itoke mahali ambapo kuna damu inayenena mabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu inayenena mabaya kinyume na uzao wa tumbo lako, kinyume na uzao wa tumbo lako, kinyume na uzao wa tumbo lako, na nena damu, naongea na damu, na nena na damu, ewe damu unenena mabaya, damu iliyonyunyizwa mahali popote, ama ni kwenye ndoto, ama ni kwenye maono, ama ni kwenye ulimwengu wa kawaida, ninaagiza kila damu inayenena mabaya iliyonyunyizwa kwenye kila madhabahu, ninayavunja madhabahu zote na kutoa kwenye kila madhabahu kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye kila madhabahu kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye kila madhabahu kwa jina la Yesu, na
na kutoa kwenye kila madhabahu kwa jina la Yesu. Toka kwenye kila madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mabaya, madhabahu ya mizimu, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mabaya, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mabaya, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mizimu, anza kutoka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokushikilia, toka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoshikilia muonekano wako, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu iliyoshikilia watoto wako, watoke kwa jina la Yesu. Madhabahu iliyoshikilia tima, toka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, madhabahu kwenye anga, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Madhabahu kwenye makusanyiko ya maji, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Madhabahu kwenye nchi kavu, achia watu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya majoka, achia kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mizimu, achia kwa jina la Yesu. Madhabahu ya majini, achia kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokushikilia, ianze kukuachia. Ianze kukuachia. Nasema na kila madhabahu, ya toko tona kapa. Ya baba baba baba. Yanda baba baba. Ya baba baba baba. Yanda baba baba. Yanda kapa. Ya ta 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 ta. Ya baba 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 baba. Ya baba baba baba. Yanda baba baba. Nafanya msako. Nafanya msako. Nafanya msako. Na kwenda kijijini kwenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yanda baba. Yandebelea baba. Ya baba baba baba. Mahala popote uliyetamkiwa mabaya na ikarutubishwa na kutolewa kafara ya damu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuata kila damu. Nafuata kila damu katika maisha yako. Yanda kapa. Ya baba. Ya baba baba. Yanda baba. Yanda baba. Yanda baba. Ya baba. Ya baba. Ya baba baba. Ya baba baba baba. Ya baba. Ya baba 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 baba. Yanda baba. Ya baba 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 baba. Ya baba baba. Yanda baba. Unda baba baba. Madhabahu iliyeshikilia nyumba yako, iliyeshikilia watoto wako, iliyeshikilia watoto wako, iliyeshikilia tena watoto wako, iliyeshikilia mtoto wako wa kwanza kwa mamlaka jina la Bwana. Mabaya yote yaliyotumisha kwenye kila madhabahu, nasema na kila madhabahu, nasema na kila madhabahu, achia uzao wa tumbo lake, achia pima yake, achia kibali chake. Yanda baba. Ya baba baba. Ya baba baba. Yanda baba baba. Baba baba. Ya baba baba. Ya baba baba. Ya baba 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 baba. Yanda baba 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 baba. Ra baba baba baba. Ende bebe bebe. Yanda kapa. Yando na mana mana. Ya baba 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 baba. Ya baba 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 baba. Enda baba baba baba. Yanda baba baba. Yanda baba. Yanda baba baba. Kila damu kwa jina la Yesu. Nafanya msako mkoa wote, nchi, makusanyiko ya maji inawezekana. Miche michini ya maji inawezekana, ni ziwa inawezekana, ni mto inawezekana, ni bahari, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu, ninafuatilia baba wa rehema. Nafanya msako mahala popote uliposhikiliwa, ama tima ama tiwa, kwa jina la Yesu. Yanda kapa. Ya baba baba. Yanda baba baba. Yanda baba baba. Yanda baba baba. Ya baba baba baba. Ya baba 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 baba. Ya baba baba baba. Ya baba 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 baba. Yanda baba baba baba. Yanda baba baba baba. Mahala popote, iwe ni juu ya mti, iwe ni juu ya mti, iwe ni mlimani, iwe ni kwenye bonde, kwa mamlaka jina la Yesu, ninafanya msako mahala popote ilipowekwa ishara ama sura yako ama picha yako, ama mtu akichukua picha yako akaweka mahala popote, akaiweka ndani ya chungu, ama mtu alitengeneza sanamu yako wewe akaweka ndani ya chungu, akaweka kwenye madhabahu, akachora na picha yako na muonekano wako na kibali chako, na inakutesa wewe. Ninafuatilia ishara zote, ninafuatilia ishara zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwenda kwenye kila sehemu yenye ishara na picha kwa jina la Yesu, na mifano ya baba baba. Ya baba baba. Ya baba baba. Yanda baba baba. Yande bebe bebe. Ya baba baba baba. Ya ba. Ya baba baba baba. Yanda baba baba. Ya baba baba baba. Ya baba baba baba. Ya baba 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 baba. Ende bebe bebe bebe. Yanda baba. Ya baba baba. Yanda baba. Yande bebe bebe. Kila kona nafanya msako kwa jina la Yesu. Yanda baba kapa. Yanda baba kapa. Ya baba baba baba. Ya baba baba. Ya baba. Nataka kutoka ndani yake. Yanda.
enda baba baba ya baba baba neri atona makama ya baba baba ya nda baba baba ya baba baba ya baba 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 inda bebebe enda baba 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 ya baba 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 ya baba baba ya baba baba ya nda baba ya baba baba ya baba baba ya nda baba baba ya nda kapa ya baba baba chochote kilichokolewa kwako inawezekana ni kucha inawezekana ni nywele za kwanza ulipozaliwa kwa jina la Yesu inawezekana ni kitabu inawezekana ni kitofu inawezekana ni nguo yako ama chochote kilichochukuliwa kwenye maisha yako anayetumia adui shetani kama mfano na ishara nataka itoke kila ishara aliyechukua kucha aliyechukua ngozi aliyechukua sehemu yote ya mwili wako aliyechukua chochote kwenye mwili wako aliyechukua nguo aliyechukua kitu chochote ama ni daftari ama ni peni ama ni nywele za kichwa chako ama ni mate ama ni chochote ama ni haja yako ndogo ama kubwa aliyechukua chochote ama nguo yako ya ndani aliyechukua nguo yako aliyechukua chochote kwako akapiga fundo imeandikwa sionekane mtu alilogea kwa kupiga mafundo apite mwanje katika moto asomaye nyota asomaye bao aendelee kwa ngano kienyeji maana mabaya yote ni chukizo mbele za Mungu kwa jina la Yesu na kwenda kwenye kila kienyeji kila mganga aliyekushikilia kila mganga aliyekushikilia kila mganga kila mchawi kila mchawi kila mshirikina kila ngome iliyekushikilia ninamrisha ikuachie kwa jina la Yesu achia kwa jina la Yesu achia kwa jina la Yesu achia tua achia tima achia tumbo la uzazi na la chakula achia mgongo achia miguu achia kichwa achia mifupa mwili wake achia afya yake achia mungo yake kwa mamlaka ya jina la Yesu yato kotona kapa yata mama kapa kapa yapa kapa kapa na kunja mikataba zote kwa jina la Yesu na kunja maagano yote kwa jina la Yesu na haribu kazi yote ya kwa jina la Yesu kila damu iliyonyunyizwa mahali popote na kunenewa mabaya asili ya mabaya ama ni damu iliyonyunyizwa njiani ama mlangoni ama paka aliyekufa amekufa ama njiwa ama ndege wa aina yote ama kiumbe wa aina yote ama paka ama baba mabaya yaliyonyunyizwa kwenye chakula ama maji kwa jina la Yesu na yafuta kwa jina la Yesu na yafuta kwa jina la Yesu na kuanzia sasa ninadhihirisha kwenye ulimwengu wa ndoto Mungu akuoneshe asili ya mabaya aina yote mahala popote iliposimama baba ishara uoneshe watakatifu wako na baba wapate mamlaka ya roho na mioyo yao kupata kuyashughulikia katika ndoto kwa jina la Yesu nami nawazungushia kuta wa moto wa Roho Mtakatifu nikitangaza baba wa rehema amani na uponyaji na katika jina la Yesu na mtu wote aseme amen amen hebu makofi kwa jina la Bwana amekufa ama ulikuta paka amekufa nje ya geti lako ama ulikuta damu pale mlango wa kutoka chumbani kwako ama ulikuta damu imemwagwa nje ya mlango nini ipo kilichotokea inawezekana mtu alinyunyiza damu kwenye mlango wako maana iliwahi kuwekwa damu kwenye mwimo na kizingiti na hatimaye malaika wa mauti akapita tu lakini inawezekana malaika wa mauti anayerutubisha magonjwa alikaribishwa kwa damu alikaribishwa kwa mabaya maana shetani ni mwigaji hawezi kufanya kitu chochote pasipo kuiga anaiga kutoka kwa Mungu sema kuanzia leo nafunga ila zote za adui shetani ya kuiga kutoka kwenye ufalme wa baba yangu ili anitendee mabaya kuanzia sasa hakuna irizi itakaye nidhuru mimi hakuna damu yoyote itakaye mwanga kinyume nami na uzao wangu na biashara zangu na kazi yangu na huduma yangu itakaye nidhuru tena kwa jina la Yesu hakuna mnyama yote atakaye uawa na kutupwa mahali popote na mimi kumuona na kupata mashambulizi na funga milango yote ya mashambulizi kwa jina la Yesu na kuanzia sasa narudi kwenye asili ya umbacho katika jina la Yesu na mtu mmoja aseme amen. Nimalize na andiko moja alafu mimi nitaomba tena. Malize na andiko lingine. Sasa watakatifu wa Bwana. Unaona damu, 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 damu. Damu, damu.
ni kuonyeshe damu tena. Soma kutoka 12 uone. Toka 12. Aje mtoto wa kwanza tu. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Umeona sasa? Huyo mwana kondoo aliliwa nyama yake, lakini damu yake ilipakwa kwenye mwimo na kwenye kizingiti. Watakatifu wa Bwana, hakuna jambo jipya. Hakuna atakaye kutendea jambo ambalo ni jipya, maana shetani si mbunifu. Asikie kutoka kwa Mungu ataiga. Lakini umeona, hakuna mabaya atakaye kupata pasipo kutolewa kafara. So leo mimi nitafunga kafara zote. Nitafunga kila aina ya kafara. Atakaye kwenda kutoa kafara aina yote, itakataliwa kafara yake. Nataka nibadilishe kafara zote zilizotolewa, zinakotolewa na zitakazotolewa baadaye. Atakayetoa kafara hata fikia malengo yake. Amen. Hata fikia malengo yake. Amen. Tukifunga kafara zao zote na tukafunga mawasiliano katika damu, mimi nasema hivi, utaona wiki hii kisha yaliyokuwa nakusumbua yameondoka. Amen. Utaona yaliyeshindikana yakiwezekana kwa jina la Yesu. Amen. Nikuendelea kidogo. Mwana kondoo kwa watu wa nyumba mmoja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wenye wachache kwa mwana kondoo, basi nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa. Bila shaka kwa wakati wako utasoma. Hebu sasa tuone asili ya umwagaji wa damu ilitoka wapi. Mimi napenda sana ninachokifundisha niende kwenye asili yake. Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kuchinja. Mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu alisema ya kuwa mwanadamu akila. Hebu soma sura ya 2 mstari wa sura ya 2 kitabu cha Mwanzo. Soma kuanzia mstari wa 9. Alafu ile sura ya 3, alafu mimi nitakwenda kuomba. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ehe, endelea. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Azila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna Dedola na vito Shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidkeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwaagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Umeona, siku atakapokula katika matunda wa mti wa mema na mabaya hakika angekufa. Hebu soma sura ya 3 ili uone. Alafu ona, Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kuchinja. Alichinja kwa nia njema, alichinja ili mnyama yule afe badala ya Adamu na Hawa, na ili awe na ushirika, aliyekuwa na ushirika na Adamu na Hawa. Ili uone watakatifu Bwana, kwa kinachotokea kwenye ulimwengu wa kiroho, ili kwa inatokea kwenye ulimwengu wa kiroho kipindi kile. Hebu soma kwanza sura ya 3 mstari wa 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustanini? Nani anayesema? Nyoka. Anayesema ni nani? Nyoka. Je, sasa hivi nyoka anasema? Anasema. Eh? Anasema. Nyoka anasema wewe. Kwenye ndoto wewe ndio nyoka anasema nawe kwenye ndoto? Anasema. Sasa. Kimwili asemi, lakini kiroho anasema wewe. Hata umbwa mimi mwenyewe kunisemesha kwenye ndoto wewe.
kuelewa hata ndege anasema wewe. Suleimani aliweza kuelewa lugha zote za wanyama mpaka ndege. So usiku tunarudi kwenye asili ya agano la kale, ndio maana nyoka aliyesema na Hawa anasema na wewe kwenye ndoto wewe. Wanyama anasema na wewe kwenye ndoto wewe. Lakini sasa si kwa mema, kwa mabaya. Hebu endelea. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini utaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse. Msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda ya mti ya matunda yake akala, akampa mumeo naye akala, wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Umeona sasa? Unapokuwa wewe unaweza kufanya unachotaka, unaweza kufanya unachokitaka kimwili, ni mbaya sana. Ndio maana walifunguliwa macho, wakajua mema na mabaya. Ina maana maarifa ya kujitawala. Ndio maana tutakuwa tutawaliwe na Roho Mtakatifu. Usiku kwenye ndoto tutawaliwe na Roho Mtakatifu. Tukiwa macho pia tutawaliwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana usiku tunatakiwa tuingie pasipo kuwa na uchungu katika mioyo yetu. Jua isizame ama isifichwe pasipo uchungu kuondoka mioyoni mwetu. Inatakiwa tuanze siku kwa kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho pasipo kuwa na dawa yoyote inayoweza kutuzuia kukuwa na ushirikiano na Baba yetu wa mbinguni. Lakini kumbuka watakatifu wa Bwana, ya kuwa shetani kazi anayefanya ni kukufanyisha dhambi. Akifanikiwa kukufanyisha dhambi, amefanikiwa kutengeneza mlango wa kupata kuingia kwako. Umeona shetani anavyoongea na hao? Tayari hao wameshafanya kosa, maana ameshaongezea chumvi. Ameshasema tumeambiwa tusile wala tusifanye nini? Usiguse. Je, waliambiwa wasiguse? Waliambiwa wasile, si wasiguse. So hatimaye kapatikana. Hebu sikia matokeo yake alafu uone ya kuwa asili ya utumwagaji wa damu ilikuwa kwa mema. Ndiyo maana hata ile damu iliyomwagwa ya mwanakondoo wa Pasaka ilikuwa ni kwa ajili ya kulinda waliokuwepo ndani ya nyumba. Lakini sasa hivi kafara na damu imekuwa ni kwa ajili ya kinyume cha asili. Ndiyo maana nasema hivi leo, mimi nataka ninyamazishe kafara zote, na kuanzia leo mabaya hayatakupata tena kwa jina la Yesu. Hebu endelea. Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Waliona au walisikia? Walisikia. Waliona walisikia? Walisikia. Walisikiaje? Walisikia kupitia masikio ya mioyo yao. Waliona kupitia macho ya moyo, maana Biblia inasema kuwa hakuna aliyemuona mwanadamu hapa duniani akafanya nini? Akapata kuishi. Na maana hata Adamu na Hawa hawakumuona Mungu, bali wakasikia. Hawakuona, wakasikia. Wakasikiaje? Katika masikio ya mioyo. Wakaonaje? Katika macho ya mioyo yao. Maana wangeona katika macho ya kawaida wangepata kufa, maana Mungu anamwambia Musa kwenye Kutoka 34 ya kuwa hakuna aliyeniona akafanya nini? Akapata kuishi. So Yesu anadhibitisha kwenye Yohana 3:15 ya kuwa hakuna aliyefanya nini? Hakuna aliyekwenda mbinguni ila aliyefanya nini? Aliyetoka mbinguni. Maana huyo ndio aliyefanya nini? Aliyekuja kutukomboa sisi. Hebu maliza hapo ili niombe na mtu mmoja. Adamu na mkeo wakajificha kati ya mti ya bustanini. Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi. Nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bila shaka ndivyo tulivyo sasa hivi. Tukiulizwa jambo na Mungu pasipo badala ya kuomba msamaha, huwa tunaanza kulalamika na kuleta lawama. Adamu angesema, Bwana, naomba nisamehe, nimetenda mabaya,
Bwana singe msamehe. Bila shaka uwe mwepesa kuomba Bwana msamaha. Ehe. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hewani wote walioko mwituni, na kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakurudishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miibe itakuzalia, na utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Umeona? Na umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Sehemu ya laana ilikuwa ni kula katika mboga za kondeni. Hii habari za mboga za majani imejaa katika nyumba za watu wenye tabu kupitiliza. Umeona? Si msindikizaji ndio mwenyeji huyo. Kwenye meza anakuwa ndio mwenyeji. Mboga za majani. Lakini ukienda sema mboga mambo safi, yeye ni msindikizaji. Anakuwa yani mboga za majani nakuwa kidogo tu msindikizaji. Unakuta hapo kuna nyama ya sungura, kuna nyama ya kuku, na nyama ya bata, lakini unakuta kibakuli cha mboga ya majani ndogo. Umeona sasa ya kuwa sehemu ya laana ilikuwa ni kula katika mboga za nini? Za kunde. So mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Niliona sisi tukilelewa katika maisha ya mboga za majani ilitawala maisha yetu. Ugali asubuhi na jioni, lakini kinachobadilishwa ni mboga za majani. Nyama iliweza kuonekana wakati wa Christmas. Lakini umeona sasa, nani anayekuambia kuwa mboga za majani asili yake ilikuwa ni laana? Atakula katika mboga za kondeni na mavumbini atafanya nini? Tarudi. Kabla ya kupewa mulo wake kuwa ni nyama, kuongezewa kwenye mulo wa mwanadamu nyama, ambao ni Mwanzo sura ya 9, tayari anakula nini? Anakula matunda, lakini na mboga za majani anafanya nini? Anakula. Ndio maana kijijini kule sema mboga hali mbaya, unakuta watu wanachuma mboga za majani, wanachemsha, watu wanafanya nini? Sema ninakataa. Laana ya kukosa chakula. Kwa jina la Yesu. Nitakula mboga za majani kama ninavyokula nyama na samaki na vyakula vingine. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na mtu mwenye aseme amen. Kuna nyumba fulani hela mboga za majani imejaa sana, wakijitahidi tahidi angalau maharage. Bila shaka maliza kisemo kidogo ile baki niombe. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe ngozi. Ngozi ilitoka wapi? Ngozi, Mungu alimchinja mnyama. Si ile ngozi ilifanya Adamu na Hawa waende mbele za Mungu? Maana of course kila wakati Mungu alipokuwa anaenda, Adamu na Hawa walikuwa uchi. Hata walivyoumbwa, ukisoma mwisho wa sura ya pili utaona ya kuwa na wawili hao walikuwa uchi, wala hawakuona nini? Hawakuona haya. Lakini baada ya kula katika tunda la mti wa mema na mabaya, walipata ufahamu na kuona ya kuwa wao uchi. So kumbuka, Mungu anamchinja mnyama. Ina maana ili Adamu na Hawa waende kwa Mungu, wamfikie Mungu, ilibidi Mungu achinje mnyama yule. So uhai wa yule mnyama uliyetoka ndio iliyefanya Adamu na Hawa wakamtikia Mungu. Sasa kwenye agano la kale, ikawa
Hakuna mtu jinsi anavyoweza kwenda mbele za Mungu pasipo kupitia damu ya mnyama. Ndio maana walitoa sadaka ya mnyama, lakini ile damu ikinyunyizwa juu ya madhabahu ya kuteketezwa. Lakini ilikuwa gharama kubwa. Umetenda dhambi leo, umefanya dhambi ya hatia, umebeba mnyama dhambi ya hatia. Umefanya dhambi sijui ya nini, umebeba dhambi. So unakuta ilikuwa ni habari za kila siku. Mtu anatoa wanyama. Kama sasa hivi wanyama wangesha kuisha kabisa. Mungu akaona ile gharama ni kubwa sana. Mungu akaamua kutoa mwanae wa pekee afanyike kuwa ni mnyama wa kafara aliyetoa uhai wake kwa ajili yake. Ndio maana Mungu akaupenda ulimwengu hata akatoa mwanae wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali afikie toba ya kweli. Mtakatifu Bwana, mimi naishia hapa, lakini kwa sababu ya muda hainitoshi. Lakini ukisoma vitabu vyote vya manabii, nikusomee kwa ufupi tu alafu niombe. Mungu alisema kupitia lugha ya mifano na ishara. Ndio maana watakatifu wa Bwana, hata naye kuloga anakuloga kwa mfano na ishara. Kuanzia leo hakikisha unafunga ishara zote na mifano ya mabaya yanayoweza kupenya mabaya kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Ukifanya hivyo, hata kutoa mnyama ni mfano tu. Maana Yesu Kristo ndiye aliyekuwa sadaka halisi. So wengine wanayetoa hiyo wanatoa kwa ajili ya mabaya. Lakini iliyotolewa kwa haki ilikuwa ni Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Pasaka kwa Mungu au beba dhambi za ulimwengu. Hebu soma haraka haraka kwenye Yeremia 27 mstari wa kwanza. Nikuonyeshe Mungu alisema kupitia ishara. So uwe makini na ishara. Mimi naingia kufundisha watu ishara hizo. Nitafundisha ishara hizo. Lugha ya moyo wako ni ishara. Mashauri ya moyo ambayo ni kama kilindi, mwenye maarifa huiteka, lakini mwenye maarifa lazima awe na maarifa ya kuweza kutambua mifano na ishara. Nisikie haleluya. Amen. Ehe. Na mataifa yote watamtumikia yeye na mwanawe na mwana wa mwanawe hata utakapowadia wakati wa nchi yake mwenyewe, ndipo mataifa mengi na wafalme wakuu watamtumikisha yeye. Na itakuwa taifa lile na mfalme yule asiyetaka kumtumikia Nebukadreza huyo mfalme wa Babeli na kutia shingo zao katika nira yake. Mfalme wa Babeli, mimi nitaliadhibu taifa lile kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, asema Bwana. Unaona Mungu anasema na Yeremia, anawahubiria kwa Yuda ya kuwa maana wamemtenda mabaya atawapeleka utumwani Babeli. Kila mmoja atatiwa nira akiongozwa akipelekwa Babeli. Lakini Mungu sasa anataka kuwafundisha watu wake, anawafundisha kwa ishara hii, mfano. Mfano huo sasa anamwambia Yeremia afanye nini. Hebu sikiliza. Endelea. Hata nitakapokuwa nimewaangamiza kwa mkono wake, lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu wala wabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu. Aha. Walisikiliza wabashiri, walisikiliza na ndoto zao. Aha. Hata gano la kale Mungu alisema nao kupitia ndoto. Lakini pia manabii wa uongo walisema nao kwa lugha ya shetani, kwa sauti ya shetani, lakini kwa uongo katika ndoto. Ndio maana hata wewe ndoto zote haina maana inatoka kwa Mungu. Kuna ndoto zingine zinatoka kwa wabaya, toka kwa shetani. Ndio maana lazima uwe na maarifa ya kutafuta kujua kutoka kwa Mungu ili ujue imetoka kwa Mungu ama kwa shetani. Kuna ndoto nyingine inakutendesha mabaya. Ehe. Wanawaambia kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli, maana wanawatabiria uongo ili kuwatoa ninyi mbali na nchi yenu. Niwafukuze mkaangamie. Bali taifa lile watakaotia shingo zao katika nira ya mfalme wa Babeli na kumtumikia taifa hilo, nitawaacha wakae katika nchi yao wenyewe, asema Bwana, nao watailima na kukaa ndani yake. Mbona Mungu anasema kupitia Yeremia kuwa wale ambao wangekubali kwenda utumwani na kutumikishwa, wao Mungu angewarejesha kwenye taifa lao, maana ilikuwa ni hukumu ya Bwana. Ehe. Nikamwambia Sedekia mfalme wa Yuda, kwa mfano wa maneno haya yote nikusema,
Yeni shingo zenu katika nira yake mfalme wa Babeli mkamtumikie yeye na watu wake. Umeona kutia shingo kwenye nira, bila shaka nira huwa unafungiwa ng'ombe wakati wa kufanya nini, wakati wa kulima. Lakini umeona inatumika mfano. Umeona sasa lugha ya mfano kwa walionekana kwamba wao walikuwa ni ng'ombe wanatiwa nini shingo zao nira. So bila shaka Agano la Kale Mungu alitumia mfano, Agano Jipya mifano bado inatumika. Na hebu niishie hapo, hebu nisikie amina kubwa. Amen. Nisikie tena amina kubwa. Amen. Kabla sijaomba, kama kuna mtu mwenye swali, nataka nifunge habari za damu. Waangaike na damu, lakini haitapata kibali tena kwa mashetani. Amen. Watakapomwaga damu na kwenda kuinyunyizia damu ya Yesu, kila damu atakaye mwaga itanajisiwa na damu ya Yesu, na bila shaka itakosa kibali kwa mashetani. Na hii ndio njia ambayo unaweza kukaa pasipo kuumwa miaka mingi ukimtukuza Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Hii ndio njia ya kupata kukwepa mishale yao kwa jina la Yesu. Maana pasipo damu kukubalika na mashetani kutumia damu, hauwezi mashetani kukufikia wewe hata mara moja. Ndio maana nasema hivi, leo utalala kama mtoto mchanga, kwa sababu ile damu iliyokuwa inarutubisha mabaya inakwenda kunyamazishwa kwa jina la Yesu. Amen. Ile damu iliyokuwa inaleta mauzauza kwenye maisha yako inakwenda kukosa nguvu katika damu ya Yesu. Amen. Nani mwenye swali? Nani mwenye swali? Usiseme ndoto yangu mbele za watu, wewe unanikome kabisa. Ndoto zangu ni habari zangu, niletee mimi. Wewe usikubali kumwaga na nileo kwenye kuku wengi wewe. Amina. Amen. Ndio maana mimi sitafsiri ndoto ya mtu ambaye hajanipa kibali. Utaniletea mwenyewe bwana wewe. Wanapenda sana kuleka ndoto zangu kumwaga mbele za watu wewe. Unaniletea kwangu sawa? Amen. Hey. Inge, maana ndoto yangu ni ya kwangu mimi. Niende nitete na ndoto. Mimi ukiniambia nakwenda kuifanyia kazi. Basi na swali. Uliza swali. Ndoto usiongee habari za ndoto zangu. Swali na kuruhusu. Mfungaji, katika somo nilofundisha. Somo ambalo nimefundisha, yani ni kweli na amina. Kwa sababu ni kweli na amina. Kabla sijaokoka. Nikiwa kijijini kule. Yaani vitu vilikuwa vinafanyika ni kwa mfano, kwa sababu nakumbuka hata kipindi yaani tulikuwa tunalogwa pale kule kijijini tunaenda kwa waganga. Lakini yule mganga alituambia kitu kienda kufukua kule, naona hivyo nakuta yaani vile vinyago vinatengenezwa kama mtu. Umesikia, kinyago kinatengenezwa kama mtu. Alafu inanuizia kuwa huyu hapa ni Askofu George, alafu inaingizwa kwenye chumba, askofu yuko kwenye chungu. Akijaribu kuonekana anaonekana sema askofu nini? Sanamu. Kwa maana kwa ndani ya chungu. Alafu sasa kile kisanamu kinaandikwa jina lako ambaye nataka kuloga. Yaani kifukua unakuta kabisa jina lako kimeandikwa. Labda kama ni hela wameweka na hela. Alafu kinaenda kuzikwa labda kwenye kaburi. Au kama amekufunga, kama ilikuwa imefungwa tumbo, nakuta kimefungwa mikamba kwenye tumbo. Yaani kimeandikwa jina lako kanuzea akafunga tumbo kabisa ikaende kaziko. Kienda kufukua unakuta ni mtu kabisa. Yaani ukienda kufukua unakuta ni imetengenezwa sanamu, imeandikwa jina, alafu imefanywa kama ni kidonda kwenye mguu, katengenezewa kidonda kwenye kimguu cha sanamu. Kama unataka tumbo lako iwe imejaa, wanatengeneza na mtumbo hilo. Sasa ukitembea una njaa, una tumbo, una mshiba, una tumbo, anasema jameni, jamaa anakaribia kujifungua. Nani mwingine mwenye neno? Flora. Amina. Mimi kuna kitu cha ajabu ambacho nimeshangaa hapa. Kipindi ile mwaka juzi baada ya kwamba nimaliza kuniombea, kaniambia basi nianze kuwa nafanya mazoezi. Nikaanza kwenda kufanya nikawa namsaidia mdogo wangu kuuza duka kule Bagamoyo. Lakini baada ya hapo niliota ndoto kwamba nikaona maiti ambayo ilikuwa imefungwa sanda ya kijani na imebebwa na watu. Sasa alafu baada ya hapo, baada ya kuiona ile maiti, niliona gari ya pickup ambayo ilipita, ilikuwa imembeba mamangu mdogo. Akapita akaniangalia, lakini hakuwa na furaha nami.
Sasa nimeshangaa kwamba wakati unaomba hapa nikaliona tena lile tukio, lakini sasa sijajua kwamba lina mahusiano gani. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Bila shaka alichokiona aliota miaka mingi iliyopita. So kinachofanyika, inayo muunganiko na mabaya kwake. Yeye aliona aliyebebwa, maiti aliyebebwa. Je, alikuwaje na uhakika haikuwa ni yeye? Kwa sababu si roho iliona, ni moyo uliyekuwa amekana kwamba amelala anaona mwingine. So yawezekana wewe ukaona, lakini kinachoendelea ni wewe ndio ndani. Maana ndoto unayoota asilimia kubwa inakuhusu wewe, asilimia 95. So ana uhakika gani ya kuwa hakuwa ni yeye? Maana nilipokuwa naomba hapa ulikuwa unahangaika sana na kugusa miguu ya nini? Vidole vya mguu wa kushoto sana. So maisha yako unajuaje kama bila shaka ilishaga lazwa usingizi? Ule mpika kuliona ulikuwa ni mpika kwa kichawi. So nasema hivi, amini kama maisha yako iliyokuwa imekufa kufa bila shaka imefufuliwa. Maana ile tukio kilichoona maiti aliyebebwa ilikuwa ni moyo wako, lakini roho yako alikuwa wapi? Maana nitakiwa uone roho yako pia natembea, alafu uone ile maiti, maana ni moyo ulikuwa unaona. Kama kuona roho yako ndio ile maiti ilikuwa imebebwa, maana ulikuwa unaona kupitia moyo. Nani ananipata niona kipunga hivi akisema haleluya? Haleluya. Alikuwa ni wewe. Alikuwa ni roho yako. So sema asante Yesu, maana kuanzia sasa roho yangu aliyelazwa mautini amefufuka kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa maisha yangu haitajawa tena na roho ya mauti kwa jina la Yesu. Maisha yangu yatafanikiwa kwa jina la Yesu. Nimefufuka na kila kilicho cha kwangu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Bila shaka ni ajabu sana. Angeniambia askofu, nimeona, niliona roho yangu kule na inatembea, alafu nikaona kabebwa maiti. Lakini maona kabisa ya kuwa hakuona roho yake, anaona amebebwa maiti, alafu yeye anaona kupitia moyo, macho moyoni. Ina maana aliyekuwa amebebwa yule alikuwa ni yeye. Nani mwingine mwenye swali? Ehe, niko kwenye kipande kile kule. Sasa sitafiki. Hebu niende tu, sinishikie nifike tu, maana kipaza sauti changu ifike kwa. Ehe. Amina. Anasema hivi, alipokuwa anakuja kanisani wakiwa katika taya. Taya si unajua mnasimama. Akaja mtu akakwapua begi iliyokuwa na madaftari yake mpaka ya ndoto na sadaka na kadi zake zote za begi. Hebu sema baba. Baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila goti. Kila goti. Litapigwa. Litapigwa. Na kutangaza. Na kutangaza. Fadhili za Bwana. Fadhili za Bwana. Tunamleta kwako Bwana. Tunamleta kwako Bwana. Eda Nancy. Eda Nancy. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na yule mtu. Na yule mtu. Aliyekwenda. Aliyekwenda. Na kukwapua. Kukwapua. Begi lake. Begi lake. Tunatuma malaika. Amwendee. Na hivyo vitu. Vipatikane kwa jina la Yesu. Tunatuma malaika aende kwa yule bwana mahala popote atakapokuwepo, amuone malaika na msikilize malaika, na hivyo vitu vipatikane kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Piga Bwana makofi makubwa. Bila shaka
adui shetani alijua ya kuwa ibada ya leo ilikuwa na muhusu huyo. So anataka akutoe kwenye hiyo ibada. Anafanya jambo kama hili ambayo inakufanya utakapokaa kwenye ibada haitakaa vizuri. Lakini kama Mungu aishivyo, vitapatikana vitu vyake haraka iwezekanavyo katika jina la Yesu. Tumetuma malaika aende akafanye msako, na malaika huyo aonekane kwenye ulimwengu wa nini? Wa kimwili. Na huyo huyo aliyekwapua, huyo huyo aliyekwapua, bila shaka amtii nani? Amtii huyo malaika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani mwingine? Nani anaamini kama imekuwa kwa jina la Yesu? Sema haleluya kubwa. Haleluya. Sema imekuwa. Imekuwa. Basi tusubirie kuona majabu ya Mungu. Amen. Yaani mimi nafurahi kwamba mnaomba nilikuwa utaki ndoto. Sasa kuna siku moja hapa wiki iliyopita alisimulia ndoto yake nikashangaa sana. Sasa hapa nikamwambia yeye mtu uliota basi na wewe ukumbuke leo uitaje hapa. Nisema nimeshasahau. Na niko mwanzie spendi moja naona amekumbuka yote. Na hapa na yeye aweze kuongea ndoto ile yote. Maana ya utaki ndoto. He, huotaki ndoto. Kabisa. Mara chache sana. Hata kama atakia ndio ndio kama hizi hapa. Tangu alipomoa ndoto ya pili, hebu sema ya kuwa kuanzia sasa, mimi nitaota ndoto kila wakati kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu aliyekuwa anatumia ndoto zangu kwa jina la Yesu, ninampokonya ndoto zangu zote. Nianze kuota ndoto katika jina la Yesu. Amen. Kama uwezi kuota ndoto, basi unakaribia kufa. Maana otae ndoto afi mpaka ndoto ifanye nini? Itimie. Sasa kama uoti ndoto, unataka kwenda kuosha vyombo mapema mbinguni? Muota ndoto afi mpaka ndoto ifanye nini? Itimie. Mimi nasema hivi, kama uoti ndoto, hakikisha unaota ndoto. Nilifundisha hapa mambo atakayefanya uote ndoto. Kuna wakati mwingine wewe unakuja na kumuuliza, unalala saa 9, unaamka saa 11. Uwezi kuota ndoto. Uwezi kuota ndoto. Umelala saa 9, lala mpaka saa 3 asubuhi ama saa 4. Utaota ndoto. Na utaota ndoto kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 3 saa 4 mpaka karibia kuamka. Nilikwambia ukilala masaa 6 mpaka 8. Masaa mawili ya mwishoni ndio masaa ya kuota ndoto. Lakini ndoto unazoingia tu singizini saa 3 usiku unaanza kuota uvamizi moja kwa moja. Umeingia saa 5 tu hadi utapata usingizi, unaona mtu anakutimiza na kisu. Sio ndoto ya Mungu, ndoto ya uvamizi. Hujaingia kwenye usingizi vizuri, wameshajiandika na nini? Na masufuria ya nyama wanataka kulishe. Si ndoto tu kwa Mungu. Pokea kuota ndoto kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kuota ndoto kwa jina la Yesu. Amen. Wote ndoto nakukumbua kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akupe maana ya ndoto kwa jina la Yesu. Amen. Ehe. Ndoto yangu ndio yota. Nitoka kwenye shughuli zangu nikaingia buchani nikanunua nyama kilo moja. Natoka nayo naenda nyumbani, katika sehemu kakuta zizi la ng'ombe. Ile kupita ng'ombe akawa anataka kunipiga, nikakanyaga kwenye kichwa chake pap. Nikaruka. Nikamruka, nikaendelea mbele. Kufika sehemu nikawa nimechukua ule mfuko uliokuwa na nyama ile, nikamweka chini. Kuweka chini, kunyanyuka namna hii, nikamwona mtu mmoja anakuja mbele. Baada ya hapo nimenyanyua ule mfuko kucheki, ndani hamna tena nyama, ila kilichobaki ndani ni nani? Ni siafu wale wekundu. Kabidi ni utupe ule mfuko. Basi na hapo nika nimeshtuka kwenye ndoto. Uliota lini mheshimiwa? Mwezi huu. Sasa ningependa nijue yale ambayo mawazo yake yalikuwa yanapitia. Lakini ndoto hiyo, nyama aliyeingia buchani akanunua, ina maana ni mahitaji na matumizi ya nyumbani. The bread what winner. Yeah. Mwanaume anakuwa sana sana kwa asilimia kubwa ni mtoaji ama mletaji.
wa mahitaji ya nyumbani. So kinachofanyika, huyu bwana alipotoka kazini kwake anaonyesha. Bila shaka huyu bwana akifanya kazi anakuwa amebeba hela. Umeona sasa? Yule ng'ombe yule anawakilisha roho ya mtu ambayo ni mbaya, mchawi. Umeona sasa? Lakini sasa kinachofanyika, alipokanyaga kichwa chake akaruka tayari pale alishafanya nini? Alishalizwa pale. Alishaingizwa kichaka, maana alivoruka kaenda akifika mbele, alipoweka ule mfuko, akainua macho juu akaona mtu anakuja. Lakini alipogeuka na kuchukua mfuko ule na kuangalia, akakuta hamna nyama. Siafu ama wadudu inawakilisha nini? Inawakilisha kwa mfano kitu kinapotokufa, ina maana kuna wadudu wanayetokea. So ina maana kinachofanyika, bila shaka ipo roho ya kuzoa makosa ama ya kupoteza kwenye nini? Kwenye mkono wake, pasipo yeye kufanya nini? Kuelewa. Lakini sasa mtu aliyekuwa anatoka mbele, ulimuona alikuwa na sura gani? Bila shaka aliyekuwa anatoka mbele hakuwa na msaada kwake, alikuwa ndio wale wale. So ng'ombe yule, huyu aliyekabiliana na yeye, tayari ina maana katika mazingara yale, tayari mikono yake alichokibeba, ina maana mapato yake. Hebu nikuulize, yato kutuna kama na mashambu na makama na manama kama na mambo uliyepanga mwaka huu kwenye maisha yako na mke wako yametimia asilimia ngapi? Mbona mimi nikipaza sauti na alafu nifumbe macho? Hayajatimia mambo tuliyokuwa tumepanga na mke wangu. Kwanza wamevurugwa moja kwa moja. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Lakini hawa watu ni watu wa kufanya makubwa. Munisamehe. Sawa. Niliwatembelea mwaka jana. Huyu bwana ana ofisi. Kweli si kweli? Huyu ana ofisi, kweli si kweli? Wanayo na duka la kawaida, kweli si kweli? Kiwanja wamenunua na wajajenga. Hata kujenga wamejenga, si ndio? Lakini sasa inawezekana ndoto hiyo umeonyeshwa, ndoto hiyo ni onyo ya yanayetokea kwenye maisha yako. Njoo chini ya msalaba tuombe. Yanatakiwa uliyepanga kwenye maisha yako yatimie hata 10%, hata 20%. Sawa watakatifu wa Bwana. So ndoto hiyo si mbaya. Ndoto hiyo ameonyeshwa mheshimiwa huyo ya kuwa anafanya kazi kama tembo, anakula kama mele. Umenunua kitoweo ili tu igeuke iwe nini? Wewe unakwenda kusema nini nyumbani? Hujatandikwa fimbo? Nasema hivi, ndoto hiyo ni onyo kwako ya kuwa uchukue tahadhari. Ulikuwa wote ndoto, lakini sasa njoo tuombe na wewe. Wacha nikwambie, kama hujafanya kitu, inatakiwa hata kama ukiweka 2,000 hata 5,000 kwa siku, ukiweka 2,000 kwa siku ni 60,000 kwa mwezi. Kuanzia Januari mpaka sasa hivi inatakiwa uwe na angalau hela nzuri kama kuna unachokitaka. Lakini kama akaunti yako haisomi ndani wala na nje naye isomi, basi ipo shida. Kuna mtu mwingine account haisomi ndani lakini nje inafanya nini? Inasoma, maana kuna kitu umefanya, umenunua kiwanja au umepandisha vikosi vyako fulani. Angalau inaweza kasoma nje, ndani isisome. Lakini kama ni nzuri isome ndani na nje. Naona mimi watu wameyeka, Bwana akubariki sana, maana naona kabisa umekamata mioyo ya watu. Naona wengine wana midomo inawacheza, wengine wanasema, yaani wengine naona kabisa yaani wanadua. Sasa mchungaji, hata mimi mwenyewe acha kabisa. Mwaka huu, mwaka sasa hivi bila
kwa mamlaka jina la Yesu katika siku zilizobaki kwenye mwaka huu. Mungu afanye jambo takaye kuinua na kupiga pigisha tua kwa jina la Yesu. Mungu afungue njia mpata mtaji na kufanya jambo itakayofanya umalize mwaka huu ukiwa na furaha kwa jina la Yesu. Ninaondoa mabaya sasa hivi kwa jina la Yesu. Roho ya kuzaa mapoza, ishara zote kwenye ndoto za kuchukua mapato yako na yavute kwa jina la Yesu. Amen. Na ile maombi yalikuwa ya maombi ya siku saba hapa. Ile maombi niliomba nilikuwa na ndoto zangu nilikuwa naota nilikuwa ikuelezea ndoto ya kuhusu ile ofisi. Nimeanza niombe vizuri. Baada ya hapo nikaa ile siku ya ile siku baada ya siku ya saba. Nilienda ku nilala nimeota katika pale bali kitu kijijini, bali pamoja tunalemba nyumba moja hivi ya ghorofa. Sasa sikiliza kwa sababu wanafuga na nili mbwa. Sasa katika kutafuta hapo na ndo zangu nyumbani akatokea mbwa mmoja. Nilimlega jiwe la jicho. Ipo piga yule kwa anatimbia kwa wao. Kana vita kwa wengine wawili. Wale kwa kija wakanikimbiza. Nikakimbia. Nilipo kimbia nikamwona tena. Nikamwona Israeli kwa mbele. Nikamwita Isra, njoo nisaidie. Eti ananiangalia tu lakini hadi kunisaidia. Nikamwita tena. Israeli, njoo saidie, njoo huku. Lakini wale mbwa wanamwagia mchanga. Njoo, wale mbwa wanamwagia mchanga. Wanakataa kwa nini wanamwagia mchanga? Baadaye ndio ikae imeishia hapo. Lakini sasa bila kuendelea kama mwezi uliofuatia, ile ofisi yangu ilikuja kuvunjwa. Hala. Japokuwa kuna jina tu ambalo niliota kuhusu ofisi. Na hapo ambapo niliona tukawa tumeomba kati. Mimi nikaa nimesemaje? Basi hii swala ya haya mambo yalijitokeza hapa tatizo yangu yote, yaani na haya mafuta kuhusu ofisi yangu hapa. Tukawa tumeomba hiyo ndoto mimi na wewe. Tukasema basi kuna mambo hivi tutoka katika hii ndoto kwa ajili ya nini? Ya hii ofisi. Tukawa tumeomba kwa ajili ya ofisi yangu. Ndio baadaye sasa baada ya mwezi hata hujaisha, pia wakavunja pale. Wakavunja kufuli magufuli yote nje yote wakamaliza. Kabaki na vitu. Kabakia kufuli ya landani, kadogo dogo tu kadhani. Wali ngangala nako wa uwezo wakangaliana mpaka asubuhi wa kiniachia kufuli ya retori. Pata nire. Ya kufikia kwanza makofi makubwa. Wamekuja kufuli zote kubwa wakina baka. Ile baki ndogo wameshindwa kuingia. Bwana si bwana. Bwana si bwana. Bwana. Wamekuja kufuli kubwa ndogo zile ndogo imashindeje. Kufuli la ndani ilikuwa imebakia tena niliweka tu kamoja baada ya kuona sawa wanivunjii ikae mshacho kufunga sana. Kaeka kamoja tu kili washinda walipiga akalikorokotoa kutani kama tundu likitulika. Ikabidi kesho yake nje nitafutie mtu alikate ndo nianze upya sasa. Nafutia huyu ikaa salama wala kuchukua hata chochote cha kuvuta hivi wakijua kinyi hawakuchukua. Ile ilikuwa ina vitu vingi vya thamani sana. Wewe uone kama wale umbwa walikuwa wanaita Israeli lakini Israeli haji. Bila shaka mbwa wale hawakukufikia maana walikuwa wanaumagia mchanga. Wewe uone kama ulishinda kwenye ndoto hiyo. Na ofisi yako pamoja na kuvunjavunja lakini ilibaki angalau kakufuli kadogo dogo hawakuweza kuingia. Ndoto ni bayana, sema ndoto ni bayana. Ndoto ni bayana. Kuanzia leo ndoto zangu sitazipuzia tena katika jina la Yesu. Watakatifu wa Bwana. Mimi sasa hivi ndoto ni njia muhimu sana kwangu. Kwa sababu kitakachotokea lazima nijue. Nikiota ndoto lazima. Na naota ndoto kama inavyofundishwa hapa. Nasema hivi. Hebu kila mtu awe makini. Shetani anajua kabisa ukiandika ndoto zako ukaongozwa ukafanyia kazi uweze kubaki jinsi ulivyo. Ndio maana shetani yuko tayari atume adui ili kuja kukuchukulia hata daftari ya ndoto. Lakini mimi nasema hivi, daftari ya ndoto watapata nao tabu sana. Itabidi warudishe vitu hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Kama kuna atakayechezea daftari ya ndoto, atarudisha kwa jina la Yesu, maana ndoto zimekamatwa kwa jina la Yesu. Amen. Hebu nipate swali la mwisho. Ehe, Stella. Ana Yesu asifiwe. Amen. Mimi leo asubuhi nimeamka. Mjukuu wangu akaniambia, bibi, nimeota nyoka wako mlangoni wengi. Wadogo wadogo.
lakini mkubwa mmoja nikawachukua, walikuwa wadogo wadogo wengi na mkubwa mmoja, akasema nimechukua wale wadogo nikawatupa nje, yule mkubwa akaingia chumbani kwako. Sasa hiyo ndio tasima na yake kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama unavyojua ulimwengu, ndoto ni ulimwengu wa kiroho. Na roho, ulimwengu wa kiroho inakuwepo roho tu. So nyoka unayemuona kwenye ndoto inaweza ikawakilisha roho ya mchawi ama roho ya shetani. So bila shaka akasema mlangoni palikuwa na nyoka wengi, lakini ndani, lakini akachukua wale nyoka wadogo wadogo akawatupa nje, lakini yule mkubwa akaingia chumbani mwake. Bwana, bila shaka ninachosema, mtoto huyo, watoto wadogo hao kwenye ulimwengu wa kiroho wako vizuri sana, maana wao ni wa ulimwengu wa kiroho. So zile roho ambayo ni ndogo ndogo, bila shaka isiyokuwa na athari kubwa sana, mtoto huyo amezitoa nje. Lakini nyumba ilikuwa nyumba gani? Nyumba yenu mnayokaa. So nyumba yenu mnayokaa inakuwa literally nyumba mnayokaa. Maana ingekuwa nyumba ya baba yake, ina maana ilikuwa, ingekuwa nini? Ingekuwa ni mwili wa baba yake. Ingekuwa ni nyumba yako wewe, ati nyumba ya bibi, ingekuwa mwili wako. Lakini mnapokaa pale, ina maana inakuwa ni asili pale pale. Lakini hii mifano inakuwa ni wale nyoka. So kuna nguvu kubwa ambayo bila shaka, ina maana chumbani inawakilisha nini? Chumbani inawakilisha sirini kwako. Ina maana katika eneo ambayo wewe ndio unayetakiwa kufikia huko. So ina maana katika maisha yako, takiwa mimi na wewe tuombe na huyo dogo, alafu tumtambue sasa huyo mkubwa aliyeingia sirini kwako, ambaye ni chumbani kwako, ili tupate, lakini pia tuyafichue na yale ambayo alishika na kutupa nje. Lakini ni nguvu hizo za roho chafu ambayo inawezekana inapata kuzuia maisha yako. Kimi, mimi na wewe natakiwa tuonane. So najua mambo yetu yale, huyo mkubwa anataka kufanya uharibifu, kuzuia. Inaongea kwa undani ile leso, njoo chini ya msalaba, maana ndio nilichoonyeshwa. So hatua anazotaka kuzifuata kule, na maana Tano umenisoma na umenielewa vizuri. Tupigie Bwana makofi makubwa. Yaani itawezekana kwa jina la Yesu. Tutawasaka kwa jina la Yesu. Ewe. Nyoka yu. Moja niliamka asubuhi, nikaenda kufungua kale kaduka kangu. Sasa nikifungua naenda, nikaona nyoka anakuja kwa upili chini hivi, kabla sijaanza kufungua akaja pale nikataka kuingia nikafungue mlango. Niko huyo sio mkubwa sana. Sasa wakati anataka kuingia, nikatoka hivi nikawaite watu waje kumsaidia kutoa hapo mlangoni. Akati na mwaita, kwanza kama sijafungua naweza kuita ujana mbazo saizi, walikuwa tumaku tupa kwa babelo na ongea story. Kwa wasalimia, nilikuwa na mfungua safari. Akati na mfungua kwa mwana katukio kanyoka. Akati taka na mwaita, yuko sile kukuza kaingia kwa duka kwangu. Nikiwa kwa duka kwangu, nikaanza kuambia njeni, msaidini kuniangalia nini nyoka, hapo nimeshtuka kweli ya. Kwanza wakaniambia, dada, mbona kama umeshtuka sana hapo, betini kuna nini? Mbona umeshtuka? Mbona kuna nyoka, nyoka wenyewe naona amesha ingia huku dukani tayari. Nikaongea vile tu watu wako wale vijana wakabidi waje sasa kumsaidia. Wakaingia sasa dukani, wakasaidia kumwangalia mpaka akakuta chini ya kreti, nyuma ya kreti za soda. Sasa nataka kuhangaika, wakaanza sasa nyoka anataka sasa pale kule juu ili ajikomboe akimbie. Wale vijana wakamminya pale, akamuria pale pale ukutani. Damu ikashuka
kule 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 kwangu. Hapo hapo mwalimu wangu akaamka alikuwa amelala. Kaambia Mary, Mary, ambie mama, nini nyoka? Ah, mani. Ah, angalia hizi nyoka nako wao kudukani. Nyoka akaoa pale pale akafa. Sasa chako kule kule kwa damu tu. Ndio siku kadogo kwa kuosha damu. Sasa je, nauliza, huyo nyoka anaweza kuwa ni mbaya kweli au ni nyoka tu wa kawaida? Hebu nikuulize. Damu ya nyoka inaweza kachirizika hivyo nyingi hivyo? Si mwanadamu huyo? Si mwanadamu huyo? So wacha nikwambie, hiyo ni roho ambayo inawakilisha mwanadamu, lakini aliyekuja katika mabaya roho ya mwanadamu. Lakini ule msaada ya wanayeweza kuwa majirani zako katika ndoto, bila shaka malaika pamoja na Roho Mtakatifu, wao ndio walienda kukusaidia kuiangamiza hiyo roho. Lakini umeona damu inavyochirizika moja kwa moja, ile uhai inamwagika chini ya ile roho. So hiyo inawakilisha ushindi katika duka lako hiyo, ambayo inayo nini, inayopinzani sana. So omba sana kwa ajili ya duka lako. Pata nafasi njoo pia tuombe, maana inawezekana pia mauzo pia yakapungua unavyoota ndoto kama hizo. Lakini tukiomba mauzo na hata mapato yatapata kuonekana. Lakini dukani kwako, sio ndoto. Live kabisa. Sio ndoto. Ni live. Ni live kabisa. Akachoka damu. Hebu nikuulize, nyoka na damu nyingi kiasi hicho? Amna. Watu wa Mungu waliosoma wanasema hapa, wanasema bila shaka hiyo ilikuwa tatizo, lakini bado kumbuka ya kuwa kuna wakati viumbe vya kichawi vinakuja kimwili, vinavyokuja kimwili. So kinachofanyika, ile damu haikuwa damu ya nyoka, ilikuwa damu ya yule kiumbe aliyevaa sura ya nini? Ya nyoka. Yaani reptiles hawana damu nyingi kiasi hicho, wataalamu wanasema hivyo. Samaki hawana damu kiasi hicho, nyoka na wadudu wengine hawana damu kiasi hicho, lakini kiumbe wa kichawi aliyevaa sura hiyo, ndio ile damu ilikuwa ni udhihirisho. Omba sana kwa ajili ya duka lako, ama uje tuombe. Taomba sana, lakini uje tuombe. Amina. Maana hiyo damu iliyomwagika, je, haitanena mabaya juu ya duka lako? Mauzo, mapato. Niishie hapo ama niendelee? Niishie hapo. Basi mwingine uliyebaki utaniona baadaye ama kesho. Inuka juu niombe sasa. Inuka juu niombe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naomba Baba, ninarudisha shukrani na heshima kwako Baba, kwa yote uliyotufundisha Jehova. Kwa kuwa wewe ni mtakatifu, jina lako ni kimbilio na msaada wetu. Mungu mwezo wa yote, kama ni kuomba tumeomba Baba, sasa nachukua mamlaka Baba kama kuhani wazao, na katika jina la Yesu ninafunga Baba wa rehema, kafara zote Baba zilizotolewa, zinazotolewa na zitakazotolewa kwa damu ya Yesu Baba, nachanganya kila kafara na damu ya Yesu Baba. Kila kafara itakayotolewa kinyume na mtu huyu isifikie vigezo vya kusababisha mabaya, kuleta mashetani kwenye maisha yake, na Baba madhabahu zote ninazivunja kwa jina la Yesu. Nasimamisha madhabahu ya Golgotha katika nafsi, roho na mwili, katika hatima yake, katika biashara zake, katika mapato yake, katika maisha yake, katika uchumi wake, katika ukuu wake na familia yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Baba, nanyamazisha kila sauti iliyenena mabaya kwenye ndoto na kwenye maono na kwenye mawazo na kwenye ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu Baba, nanyamazisha sauti zote zilizonenewa Baba wa rehema katika damu iliyemwagwa mahala popote Baba, kila damu aliyeiona mahala popote alipoamka ama alipokuwa anatembea, kwa jina la Yesu, ama mnyama wote aliyemwona amekufa Baba kama mtego kinyume naye, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafunga kwa jina la Yesu mabaya yote Bwana, na kuanzia sasa ninaondoa matokeo yote ya
kwa jina la Yesu ninaondoa matokeo yote ya balaa zote na nuksi zote kwa damu ya Yesu na baba mweza wa yote. Ninawarudisha katika sini umbaji. Nafsi zao ziumbike kwa jina la Yesu. Roho zao ziumbike kwa jina la Yesu. Mwili wa kila mmoja iumbike kwa jina la Yesu. Maisha kila mmoja iumbike kwa jina la Yesu. Hatima zao na afya zao ziumbike tena upya kwa jina la Yesu. Na baba, sema nao baba katika lugha ya ulimwengu wa kiroho ya mifano, lakini pia ukiwafunulia maana yake kama ulivyofunulia wale manabii maana ya baba kila mfano na ishara waliyosema nao Bwana. Na baba, wapo waliojeruhiwa mioyo baba, mama yule ambayo baba wa rehema pochi yake ilipakuliwa na baba wa rehema vitu vyake vikaondoka, natuma tena jeshi la malaika ifuate hivyo vitu na kurejea kwake kwa jina la Yesu. Wote baba wenye hali ya udhaifu ninawarudisha katika siri ya uumbaji. Nang'oa magonjwa yote, nabatilisha mashauri yote, kila mauti iliyopangwa kinyume naye katika wiki ya mwisho ya mwezi wa 10 ninafunga kwa jina la Yesu. Iliyopangwa katika mwezi wa 11 na 12 nafunga kwa jina la Yesu. Wote waliopo hapa na wanaofuatia kutoka mataifa tofauti baba, pasiwepo na habari za mauti baba kwa watu wanayemzunguka na watu wanayemhusu familia na wanaukoo kwa jina la Yesu. Nami natukuza jina lako Bwana, kwa kuwa uwepo wako leta malaki katika ibada yetu. Itufunike baba, itupe furaha baba wa rehema, na katika jina la Yesu na mtu mmoja aseme amen. Hebu pigia Bwana makofi makubwa. Naomba kae katika uwepo wa Mungu, kaa tu chini mtu wa Mungu.